Toa liongee ndugu. Alafu tupe sauti. Kama ni kwao umeingia unakuja na register pale mbele. Yes. Ndio upate nafasi ya kuimba. Hawajaona. Nimeona kwaya inaingia na uniform ya red. Yo, asante. Uniform. Tulisema Rio Kindo men washafika. Rio Kindo Windows pia wako hapa. Tunasema karibu sana. Asante. Rio Kindo karibu sana. Huko ni kwetu. Wabalanzie vizuri. Punguza hai. Punguza hai. Wakijipanga panga Jericho Youth. Asante. Haya, mmemaliza mic mlipunguza. Yes. Haya. Wameshapata wimbo. The Jericho Youth mjipange pange wakiwa stanza mwisho, chorus ya mwisho. Mkuu mnaingia kwenye jukwaa hapa. Wako mbele ni kwaya gani? Wanaitwa Jericho Church Choir. Tuko Yerusalem bado Jericho wameshafika. Jina tofauti hapa ni Rio Kindo peke yake. Judea pia iko. Yes, ndio ya kwetu. Haya mengine ni hapa ni mbinguni tuko. Asante. Rio Kindo yuko mole igoro. Ikiagara maleta ara monye gwete Jerusalem Jericho Bethlehem ngochere bono eigu buya. Tupe sauti ndugu yangu. Yes. Asante. Njia zake za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ndiko nyumbani kwetu, makao ya washindi. Ndiko nyumbani kwetu, makao ya washindi. Kuna mji ng'ambo ya mto uliopambwa vizuri. Njia zake za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ndiko nyumbani kwetu, makao ya washindi. Ndiko nyumbani kwetu, makao ya washindi. Tukifika Yerusalemi, taabu zote zitakoma, ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Tukifika Yerusalemi, taabu zote zitakoma, ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Yes, hawa ni Jericho Church Choir. Yes. Washafika hapa. Mtamu kweli kweli. Next tulisema ni Jerusalem Youth. Choir wa hapa tu. Yes, naona wanajipanga pole pole. Asante waingia. Yes, wanakuja kwa utaratibu pale. Weka moja mko mata nyamota getimo gendeka. Yes, sikiza sanza tu sasa. Tole. Siku moja tarudi, inanipa mimi msafiri tumaini la milele, kwamba
nyumbani kwetu, kweli sio mbali, kwamba nyumbani kwetu, kweli sio mbali. Ahadi yake Bwana Yesu kwamba siku moja atarudi inanipa mimi msafiri tumaini la milele, kwamba nyumbani kwetu, kweli sio mbali, kwamba nyumbani kwetu, kweli sio mbali. Haya, Jericho tukanyage sasa. Tukifika Yerusalemu, taabu zote zitakoma, ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Yes. Ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Tukifika Yerusalemu, taabu zote zitakoma, ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Ni furaha, hakuna huzuni tena nyumbani mwa Baba yetu. Hallelujah. Amen. Abeba kurunga Jericho Church Choir. Amatera boti manyeti kangamba tu erestera kinikote. Ashirida Tebia bale. Yes. Yes. Amatera bo ngaitura nyone ayande angabunaye. Yani wimbo huu Kama hizi zingine ziko na wapi? nyingine kama hizi tunazipata wapi? Wapi? Bono banga bijabo no? Mtapata tu. Wange- Ukimaliza mtapata jioni. Asante, watatuambia mahali zinapatikana. Tutapata jioni. Yes. Next Hawa choir ni- inaitwaje? Hawa ni Jerusalem. Muchomuya. New Jerusalem. Omuchomuya. Yes. Hao ni Abasai. Abasai. Jerusalem Youth eh? Yes. Yes. Next choir inaitwaje? Next tunapata Mosora Main Church Choir. Main Church Choir. Wanakuja kwa utaratibu wakifika stanza ya mwisho hapo. fundi wa mitambo, wanakuja. fundi wa mitambo. Haya, jaza fundi, wajazie. Fundi wa mitambo naomba. Haya. Kuna kelele fulani sijui inatoka wapi. Haya, tangazo. Kuna kwaya imekuja ngeni. Watoto hapa wanaombwa. Wanaombwa kwamba tena wasonge nyuma. Aha. Walisonga nyuma tena waongeze. Sasa tena mwisho. Haya, kuna kwaya mpya hapa wanashafika. Wanasonga nyuma mpaka Sasa mwisho. abana naende sukamage kalimo. Yenda kuchi magega. Elinda bagani baikaranse. Anza wimbo sasa. Wanzishie. Aliwapiga kiwa Yahudi mbele za marafiki zake, akisema kwamba Wayahudi wanyonge wanafanya nini? Wacha mtengenezewe. Haya. Unajua vijana lazima wimbo kwa quality. Ni kweli. Wako live pale Taya TV. Ni kweli. Alafu waimbe kama lazima mitambo ikuwe set. Na wanapendeza kweli kweli 211 Kikesi inasemaje? 211. Asante Shakwa. Wacha. Asante sana. Mosora kidogo tunapata Enamba wanafuata. Enamba. Asante. Yes, Enamba wanafuata Mosora and then tunawaambia kwa inafuata. Sikiza. Sanbalati aliposikia kwamba tunajenga ukuta mpya, alikasirika, akawa na uchungu, aliwadhihaki Wayahudi mbele za marafiki zake, akisema kwamba Wayahudi wanyonge wanafanya nini?
kwamba tunajenga ukuta mpya. Alikasirika akawa na uchungu, aliwadhihaki Wayahudi mbele za marafiki zake, akisema kwamba Wayahudi wanyonge wanafanya nini? Je, waweza kurudisha ukuta wao? Kuna wengi hawana uhakika wa mafanikio yetu, wameketemeka kutuongea jinsi tumebomoka, wanadhani tutabaki pale pale. Tutengeneza olewa na adui, sambalati wewe, utatuona kwa macho tukisonga. Kuna wengi hawana uhakika wa mafanikio yetu, wameketemeka kutuongea jinsi tumebomoka, wanadhani tutabaki pale pale. Tutengeneza olewa na adui, sambalati wewe, utatuona kwa macho tukisonga. Asante. Naarifiwa kwamba Mosora hawajaingia kwenye jumba, kwa hivyo Enamba watafuata vijana wetu. Enamba wawe tayari. Tuna Mungu anataka tuongozwe na Roho wake, tusiwe vikwazo kwa wengine kupata toba, tuongozwe na utu wema. Wale Mungu watu wanako wamuone yeye, nasi tuongozwe kwa matendo mema. Mwisho wa mambo yote tuokolewe. Mungu anataka tuongozwe na Roho wake, tusiwe vikwazo kwa wengine kupata toba, tuongozwe na utu wema. Wale Mungu watu wanako wamuone yeye, nasi tuongozwe kwa matendo mema. Mwisho wa mambo yote tuokolewe. Kuna wengi hawana uhakika wa mafanikio yetu, wameketemeka kutuongea jinsi tumebomoka, wanadhani tutabaki pale pale. Tutengeneza olewa na adui, sambalati wewe, utatuona kwa macho tukisonga. Kuna wengi hawana uhakika wa mafanikio yetu, wameketemeka kutuongea jinsi tumebomoka. Kwaya kama huko mnatuambia naita kwa wengine. Enamba mama simama. Sambalati wewe, utatuona kwa macho tukisonga. Kuna wengi hawana uhakika wa mafanikio yetu, wameketemeka kutuongea jinsi tumebomoka, wanadhani tutabaki pale pale. Tutengeneza olewa na adui, sambalati wewe, utatuona kwa macho tukisonga. Kuna wengi hawana uhakika wa mafanikio yetu, wameketemeka kutuongea jinsi tumebomoka, wanadhani tutabaki pale pale. Tutengeneza olewa na adui, sambalati wewe, utatuona kwa macho tukisonga. asante. Haleluya. Tabia wana ungamina. Mbia mono kabisa. Enamba. Bono. Enamba, inaitwa Enamba. Sikiza. Enamba. Asengencho batayo. Ngoja, Karatika. Bono. Ndio hiyo. Wako wapi? Ni Nani wimbo wanaimba? tunasikiza. Bado mko mbele. Ngapo ngalibaga ndatangaza manganara. Enchera ikorua. Ndeta abantu beroe bonse pi uchia. Yaani montekerat aigwe tosoke unaenda hivi. Iyo mwambwatiri. Na abantu bari gucagira muina moranga kimoko bachara gochia so sino molisi orio mokiro kwa bagiro mupite pale. Yaani hapa mbele sitaki watu na hapo kwa cameras. Sitaki watu wapite hapo kwa sababu wataleta mtafaruku. Kuna kichwa kubwa na unapita kwa kamera.
Sasa unaharibu. Haya. And then nataka kuambia kwamba tuambie watoto wetu walio pale pale huko ngambo pale kwingine pale kwamba tuko live hapa Etaya TV na Inuka TV wako hapa. Inuka TV wako hapa pia. Karibuni sana. Sasa ambia watoto wenyu ndole TV ndole totera mutua omwana wota kumaitinga akorore TV naye agotenga mama na akorora limbuya nane akore yanga neko yakogotere ochonyo ri yangu rwa tata na inu mwamanya mangana mwamanya mangana ngakibi kwenda bono kiriga iga bakire jisimi monolenga ki asante sana namba wakitoka tunapata gani wakitoka na hawajafika washafika walisema wimbo yao ni hivyo tu wanakuja nayo wakitoka tunapata Rio Kido Main Church Choir asante sana tupe sauti basi na ukikuja hapa mbele smile wacha kuimba kama matanga tunakutoa kwa sababu ya kamera asante baba Rio Kido Main asante sana kuelekea nchi ya Kanaani jipya la milele tulioahidiwa na Yesu. Tumo safarini duniani kuelekea nchi ya Kanaani kama jipya la milele tulioahidiwa na Yesu. Tunasafiri kwa shida nyingi, matatizo nayo yatukumba, hayo yamewafanya roho wengi kurudi nyuma safarini. Tunasafiri kwa shida nyingi, matatizo nayo yatukumba, hayo yamewafanya roho wengi kurudi nyuma safarini. Safari yasije kuwa ngumu sana, lakini tujifunze kipwepwe. Mara kwa mara safari lakini tujifunze kipwepwe, tutafika taji ya ushindi. Tukishafika huko mbinguni, Yesu atatufuta machozi, tutasahau shida zote tulizopata duniani. Tukishafika huko mbinguni, Yesu atatufuta machozi, tutasahau shida zote tulizopata duniani. Tukishafika huko mbinguni, Yesu atatufuta machozi, tutasahau shida zote duniani. Tukishafika huko mbinguni, Yesu atatufuta machozi, tutasahau shida zote tulizopata duniani. Haleluya. Tukifika pale mbinguni wacha tuambie wimbo ni mzuri unajua. Nataka hata niseme mambo ya kufika mbinguni. Ngoja kwanza. Okay, nimeongoja. Wacha tuambie wimbo kama huu na zingine kama hizi. Tutapata wapi? Tutapata wapi? Asante sana. Tuko YouTube ndani. Bono ndani. Namba main ziko huko ndani. Okay. Na watu wako chinyora amatera YouTube. Namba main church. Okay. Hiyo. Church choir. Yes. Asante sana. Igoti abono. Ayano mayetenkero gocha ngakwa. Bona igubono. Igwa. Namba. Iko mulisera tebe. Main. Ngera liba ko mulisera tebe. No go chinyora matera no ara manke menade ko nyora. Namba main church choir. Yes. Pale YouTube. Ziko kwa wingi. Asante sana. Haya, nyimbo nzuri. Unajua hapa
Yes. Wimbo nyimbo hapa ni mpya tu. Oh, asante. Ni hata kuna zingine hazijalonjiwa. Okay. Aya, nipe wimbo next. Kwa inaitwaje? Kwa sababu hii ni Rio Kindo. Rio Kindo, wacha Rio Kindo Widows watafuata. Asante. Alafu wamalize hivyo. Wamalize hivyo mambo ya Rio Kindo. Asante sana. Tutakuwa na okay. Na hata benga karatika. Igu. Karatika. Igwa. Ekero mogocha mocho mwe bangit. Ekiageraga abantu bonse ngai baligerete. Kiti bakorete igumanyite. Igokor bakangete ngomongin uringa kiago siameka muneri bono. Njuchoncha mwe bangit. Asante sana. Tupe wimbo. Asante sana. Hawa ni Rio Church Choir. Yes, kutoka pale. Anataka mic. Asante sana. Mpe yako. Rio Kindo Widows watafuata. Alafu baadaye Kenyanya SDA Church watafuata. Kenyanya Central SDA Church Choir watafuata. Makao mapya ya huko mbinguni ambayo binadamu tumeahidiwa. Tufanye bidii tufike huko, tutaishi milele zote, tutaishi milele zote. Makao mapya ya huko mbinguni ambayo binadamu tumeahidiwa. Tufanye bidii tufike huko, tutaishi milele zote, tutaishi milele zote. Tutamuona mkombozi mbinguni, mbinguni, tutamuona mkombozi mbinguni, mbinguni. Mbele za Mwokozi tutasimama, nyuso za kicheko zenye furaha, tukiimba nyimbo kwa shangwe kuu. Pole kwa safari kutoka mbinguni, karibuni, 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 karibuni. tutamuona mkombozi Mbinguni, mbinguni, tutamuona mkombozi mbinguni, mbinguni. Mbele za Mwokozi tutasimama, nyuso za kicheko zenye furaha, tukiimba nyimbo kwa shangwe kuu. Pole kwa safari kutoka mbali, karibuni, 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 karibuni. tutasalimiana wote Mbinguni, mbinguni, tutasalimiana wote mbinguni, mbinguni. Tutawasalimu ndugu zetu waliokufa katika Kristo, tukishika majani mitende, tukirukaruka kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. tutasalimiana wote Mbinguni, mbinguni, tutasalimiana wote mbinguni, mbinguni. Tutawasalimu ndugu zetu waliokufa katika Kristo, tukishika majani mitende, tukirukaruka kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. tutaimba malaika Mbinguni, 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 mbinguni. Tutaimba nao malaika kwa vino vipia na vinanda, zisema toazi tarumbeta, tukiyapiga wote pamoja. Tororiro, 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 tororiro. tutaimba malaika Mbinguni, mbinguni, mbinguni. Tutaimba nao malaika kwa vino vipia na vinanda, zisema toazi tarumbeta, tukiyapiga wote pamoja. Tororiro, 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 tororiro. Haleluya. Mwisho tutafika. Songa mbele, kaza mwendo, mwisho tutafika.
tutaimba na malaika. Haleluya. Tutaimba na malaika. Mbinguni, mbinguni, tutaimba nao malaika, kwa vino vipia na vinanda, zisema toazi tarumbeta, tukiyapiga wote pamoja. Tororiro, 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 tororiro. Mbinguni, mbinguni, Tutaimba na malaika. mbinguni, mbinguni, tutaimba nao malaika, kwa vino vipia na vinanda, zisema toazi tarumbeta, tukiyapiga wote pamoja. Tororiro, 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 Haleluya. Mnaambiaje hawa? Hawa ni Rio Kindo. Men. Church choir. Dina na bata binga ki. Hawa ni marafiki zangu. Amuku kubali. Walikuwa hawa? Si ni hawa. Mimi nimesikia tu tororiro. Tororiro, tororiro, tororiro. Asante sana. Wewe amuku tuambie hizi nyimbo ziko wapi? Kiongozi wao akuje. Ule mama akuje. Ziko jikoni. Huyo. Wewe kuja uongee kitu. Kuna mic ambayo imeisha battery, sijui ni yako. Itabidi utafute battery au kutembea nayo. Wanipe. Wacha mama ongee. Happy Sabbath. Happy day. Hizo nyimbo mtasipata very soon. Ziko jikoni. They are going to be seen everywhere in YouTube. Kwa hivyo mtasipata. Mimi hata kama mimi sitaongoja ifike YouTube. Mimi utanitumia yangu nisikize nikienda. Hawa ni Kenyanya Central. Wameng'ara, wamevaa uniform ya nyeusi, ya black. Alafu na hii ni white. White and black. Wamependeza. Unajua white inamaanisha amani. Inamaanisha kwamba hao wako na amani. Alafu black inamaanisha nini? Wenyewe ni weusi, sasa inamaanisha haya, fundi wa mitambo. MC umekuwa fundi wa mitambo wajazie. Haya, tena Kenyanya Central. Wakati ule Mungu alimwambia Nuhu, nenda waambie watu wajenge safina, mimi nitaleta gharika juu ya nchi, itaharibu vitu, hakuna maisha tena. Nuhu akawaambia watu wajenge safina, gharika isiwaangamize. Watu wakamcheka Nuhu, wakasema amechanganyikiwa. Wakati ule Mungu alimwambia Nuhu, nenda waambie watu wajenge safina, mimi nitaleta gharika juu ya nchi, itaharibu vitu, hakuna maisha tena. Nuhu akawaambia watu wajenge safina, gharika isiwaangamize. Watu wakamcheka Nuhu, wakasema amechanganyikiwa. Jenga imani yako isiyumbishwe maovu yanapokuja. Tenga muda wako, sema naye Mungu kwa kuomba hata na kwa kusoma neno. Usiwe Mkristo mvivu tena, kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote. Karibu giza nene litakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Jenga imani yako isiyumbishwe maovu yanapokuja. Tenga muda wako, sema naye Mungu kwa kuomba hata na kwa kusoma neno. Usiwe Mkristo mvivu tena, kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote. Karibu giza nene litakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kazi ya Mungu ifanye kwa moyo, usiwe mvivu. Yes. Nasemaje? Usiwe mvivu. Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo. Asante sana. Ulisema hii ni kwa ya gani? Hawa ni Kenyanya Central. Kenyanya Central. All the way from Kenyanya Field ama Mobera. Haya, Rio Kindo Widows watafuata. Rio
Rio Kindo Windows. Wanasahau nyuma yao. Wanasahau kaka chini. Aha, asante sana. Kwa miaka 120 safina ikajengwa ikakamilika. Watu wakaitwa waingie kwenye safina, wapumbavu wakakataa tena. Badala ya kuingia waokolewe, Wakristo na sisi tusipotubu leo tutaangamia kwenye moto wa milele. Kwa miaka 120 safina ikajengwa ikakamilika. Watu wakaitwa waingie kwenye safina, wapumbavu wakakataa tena. Badala ya kuingia wao walikataa wakaangamizwa. Wakristo na sisi tusipotubu leo tutaangamia kwenye moto wa milele. Jenga imani yako isiyumbishwe maovu yanapokuja. Tenga muda wako, sema naye Mungu kwa kuomba hata na kwa kusoma neno. Usiwe Mkristo mvivu tena, kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote. Karibu giza nene litakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Jenga imani yako isiyumbishwe maovu yanapokuja. Tenga muda wako, sema naye Mungu kwa kuomba hata na kwa kusoma neno. Usiwe Mkristo mvivu tena, kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote. Karibu giza nene litakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Jenga imani yako isiyumbishwe maovu yanapokuja. Tenga muda wako, sema naye Mungu kwa kuomba hata na kwa kusoma neno. Usiwe Mkristo mvivu tena, kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote. Karibu giza nene litakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Jenga imani yako isiyumbishwe maovu yanapokuja. Tenga muda wako, sema naye Mungu kwa kuomba hata na kwa kusoma neno. Usiwe Mkristo mvivu tena, kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote. Karibu giza nene litakuja, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Haleluya. Amen. Ulisema ni kwa ya gani? Wana Kenyenya Central. Kenyenya Central. Aha. Wanasema fanya kazi Kenyenya Central, una nguvu. Yes. Na unajua Hawa MC hawa ni Rio Kindo. Rio Kindo. Widows. Widows ni nini? Okay, Widows. Fundi wa mitambo, ngoja kidogo. Chitirisa. Hapana. Utaelezwa tu, unajua unataka Kiswahili. Haya, asante. Staki tuletea halisi au kanisa shida. Okay. Nikikuwa mdogo, watoto ilikuwa tusipoitwa tuimbe. Okay. Elda anapitia shida. Asante sasa sana. Wakimaliza tunapata bana. Okay. Watoto wakuje waimbe. Before twende pale, tuko number 211 wimbo kitabu cha Ekegusi. Si Kiswahili, Ekegusi. 211. Yeso mosaraba one bono na bona igwa gotero kutogotera to kolengereri akigwetwe musaraba tiago gotero tere tweka. Aya, Yeso mosaraba one totera motwensi. Yeso mosaraba one bono na yetwekire ngotu nyano monenone natigire ebienzeye tindengene temi ibo eniwo yenseye tena manguru ore munya. Aya, stanza tu. No nyango chande kenseye
ningaramere Yesu ngoechando neba emenge nindemererea sore emme chando terige ento ninde no buyabwao na inerere uyamo no niñore Bionsia sende. Haya sawa. Hapana. Kitu umesoma ni yako, mimi ni wimbo yangu. Shida iko wapi? Kila Sawa. mtu akona wimbo yake. Haya, Haya, fundi wa mitambo tupe wimbo. Angekuwa amejaza. Watoto. Hawa ni widows. Hawa. Rio Kindo Widows. Yes, bado ni marafiki wangu kutoka pale. Kila kwanza rafiki yako. Yes, ni Rio Kindo bado. Yes. Wape sauti ndugu yangu. Ewe simu. Asante. Haya. Waanzishie wimbo sasa. Haya. Watoto mjipange na walimu wenu, mkuje mtupe wimbo. Kwaya ni Rio Kindo Widows. Hiyo yenye wamesema. Hauwezi simama hapo. Hiyo ni Widows. Aha. Baada ya dhiki za dunia tutaurithi mji wa mbinguni tuloahidi wanaye Bwana mkombozi wetu. Shida mateso hakuna, ni mji wa raha, mwakaribishwa nyote nyumbani. Amen. Baada ya dhiki za dunia tutaurithi mji wa mbinguni tuloahidi wanaye Bwana mkombozi wetu. Shida mateso hakuna, ni mji wa raha, mwakaribishwa nyote nyumbani. Si vema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo, mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu, chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo, mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu, chini ya mbawa zake kuna utulivu. Wimbo mzuri. Wanaitwa Rio Kindo Widows. Wanapendeza. Hii ndio MC. Hii ndio style utakuwa naimba mbinguni. Kama utakuwa mbinguni, wewe utakuwa mbinguni kweli wewe? Nishafika. Kwa sababu mimi niko Yerusalem. Haya, asante. Panda shuka za dunia hii, sikufanye ndugu ufe moyo. Tazameni msalaba, palipo wokovu. Yesu yu karibu nawe, atakusamehe, atakuelekeza zizini. Panda shuka za dunia hii, sikufanye ndugu ufe moyo. Tazameni msalaba, palipo wokovu. Yesu yu karibu nawe, atakusamehe, atakuelekeza zizini. Si vema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo, mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu, chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo,
mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vyema. Piga hatua moja, piga hatua ya imani, ukuja kwa Yesu. Yes. Chini ya mabawa yake kuna furaha. Watoto wangekuwa karibu. Wako pale. Wanakuja. Shawaona. Staili ya kuingia mbinguni. Yes. Haya. Leo kina widows tunakanyaga tu kutoka kwenye stage. Tupewe watoto nafasi. Si vyema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo. Mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vyema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo. Mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vyema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo. Mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vyema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo. Mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vyema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo. Mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Si vyema kupotea na mawazo ya mbinguni unayo. Mbingu ya hurumia wokovu wako. Piga hatua moja, sogea kwa Yesu. Chini ya mbawa zake kuna utulivu. Yes, hallelujah. Amen. Ngakitokote bangi nabo. Bangi nabo kwege na kigima. Wanasema mama anataka kunisalimia kidogo. Asante. Na tuambie nyimbo kama hizi zitakuwa wapi wiki ijayo ama leo? Amjambo. Bwakire. Unaenda YouTube, unaangalia Leo Kindo Widows, utatupata hapo. Nyimbo mingi. Ega singi ya kabisa Nyasaye tikaba sisi ni. Yes, tangazo. Nyumba za usafi. Tueleze. Hili kanisa Jerusalem. Nyuma yake. Kuna nyumba za usafi pale. Ni za wanaume na watoto na vijana wa jinsia ya kiume. Lakini jinsia ile ingine inaitwaje? Inaitwaje ingine? What W? Wale yani mama zetu na kina dada yetu. Wanaingia pale kwa compound, nyumba iko safi pale. Hiyo gate ya yellow. Shida ya kwenda shule. Ulisoma shule gani primary? Habari imefika ndugu yangu, acha maneno mengi. Kwa ile nyumba kuna nyumba za usafi pale. Wasichana wetu na mama zetu wanatumia pale. Asante sana. Kama Elda hajasema kitu, ndaanza kurudia kwaya. Kwa sababu simuoni. Angekuwa hapa angekuwa. Uliita Mosora ni kama hawatakuja. Mosora hawajafika. Walituma jina lakini wao wenyewe walituma wako watakuja lakini jina iko. Asante. Hao ni watoto. Mungu wetu.
Yeye mwamba. Oh, wako tayari. Wako Watoto tayari. kidogo wanipige bwana. Umeona huyu amekasirika, angekupiga. Asante. Yes. Watoto wakimaliza tunapata, tunarudia sasa. Asante. Yesu anaporudi. Yes, hiyo raha sijaiona. Yesu anaporudi. Umeona? Hiyo Yes. baadaye. Haya, twende. Wimbo ni wa furaha, usikunje sura. Furaha tutapata Yesu anaporudi. Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake. Hapana. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. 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 Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Oh, furaha na raha tutapata. Yesu. Mnaambiaje watoto? Amen. Ati Yesu anapofanya nini? Anaporudi. Unajua kuna mtu alinichanganya siku moja. Alisemaje? Akaniambia. Akaniuliza. Hakuniambia alikuwa akuambie. Alikuwa akuambie sasa kuuliza. Tukiendelea kuongea. Yes. Jericho ingie kwenye stage. Jericho. Sasa Jericho kuja Jerusalem. Jericho. Wakuja Jerusalem. Wako Jerusalem. Wakuja sasa mbele. Yes. Unachanganya. Haya, akaniambia hivyo. Akaniuliza. Akakwambia Kiswahili kigumu. Akaniuliza. Alisemaje? Mimi ndio ndaenda mbinguni ama ni Yesu atakuja? Atakuja? Yesu ndiye atakuja ama mimi ndio ndaenda mbinguni? Yesu atakuja.
alafu mimi niende baadaye, lakini Yesu anatangulia kukuja. Sasa zote zitafanyika. Lakini wakati ndio shida. Wakati ndio hatujui. Haya, asante. Hawa ni Jericho. Jericho. Wanatuongeza wimbo. Wafuatwe na Nyasayo itonengetare Utamero emechando watafuatwa Okonyeka kore angem Ende yonsi negetare Nekiriri kyogo kenderera nomorai Dogendo Otamero emechando. Haya, wakati ni wa Jericho. Tutapata next namba amani. Next ama inafuata. Haya namba acha namba ifuate. Namba wanakuja lakini mkuje tena mtuambie ni namba ngapi? Namba 2 sasa. Ni namba ngapi? Haya. Wajazie fundo mtambo. Punguza sauti ya simu. Semo. Anza sasa. Anza sasa. Maite, ngoja punguza kabisa. Maite, sokoro je tu mnawacha kana sisi Pangusa tu. Hivi. Waona ako jikukuna anapata January. Oira na Facebook, kama oira na files nani. Sasa apunguze sauti ya simu ndipo tutapata clear sound from there. Usire komanya? Ameshajua. Haya. Wape sauti. Haya. Wanaitwaje? Wanaitwa Jericho. Namba watafuata. Wakiwa ndani ya Jerusalem. Namba wakuja ndani tena. Namba wakuje namba 2 sasa. Haya. Nitaenda na nani katika safari hii? Siendi peke yangu, Bwana nitaanguka. Siendi peke yangu, Bwana nitaanguka. Nitaenda na nani katika safari hii? Siendi peke yangu, Bwana nitaanguka. Siendi peke yangu, Bwana nitaanguka. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Namba wawe nyuma yao wakifika stanza ya mwisho, chorus ikiwa ya mwisho. Namba waingie. Wameamua kuenda peke yao, wakifika njiani wote wanaanguka. Wakifika njiani wote wanaanguka. Wengi wameamua kuenda peke yao, wakifika njiani wote wanaanguka. Wakifika njiani wote wanaanguka. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Namba. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila
sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Haleluya. Amina. Unajua MC, asante sana. kitu inanifurahisha Sema. leo. Ngoja Kwa nini? wanaimba nyimbo za Kiswahili pekee. Asante. Kisongo tumaiti lakini sawa tu. Najua kati ya Kiswahili na Kikisi. Kiswahili na Kikisi ndajua tu. Asante. Kondabe amona Yesu. Igabone mondigireti bunesa nema. Wanaongoja waperi. Kokatero kumanya uko higu. Wape sauti. Aya, nambari ni 64. Kondabe amona Yesu. Nyewa mangana maya. Asagiyana bembembe Dono botambe kondabe amona Yesu nyane boteba kondemya botambe. Aya, tupe wimbo sasa. Kwani basi stanza tu. Tupe stanza tu. Tupe sauti ndugu yangu. Haya, wape hawa ni enamba. Enamba wako namba 2. Wakimaliza tutapata kwa gani? Kenyenya Central. Asante sana. Kenyenya. Ama nimesema Kenyenya Ntoma yete turi kubwati list igokubate mangadia tali kwa bwati. Ni Kenyenya Central. Nimeenda kumark tu ndio nisisahau. Asante sana. Asante fundi. Onyo munene eritakuwa gati nyumba emeremo agokora oyo kuye agachambusa omunene atayorende cyumuche oyo korenga egasi yabusa agokora. Onyo munene eritakuwa gati nyumba emeremo agokora oyo kuye agachambusa omunene atayorende cyumuche oyo korenga egasi yabusa agokora. Mogima yesatayo mosa naende mosa nabengo kominyokya ebeo otaye wate omwarigani Yesu ase enkoro ya
ase Yesu anyarekana Mwagima Yesu tayomosa na edemosa Na bengo kominyokya embea otayewate Omwarigani Yesu ase enkoro yao Ayatari konyarekana ase Yesu anyarekana Amen. Ukipita unaangalia chini usije ukakanyaga waya. Asante. Najua hapo utasikia kitu lakini nitakwambia baadaye. Baadaye. Asante. Kenyanya Central wawe nyuma yao. Watakuwa wamesimama. Chikachinyenye chiracho chabonekire asenyenja yokora ekane chimuru chao watobotini namachiko makomu ayasi yasataya egasi yabasao wakora chikachinyenye chiracho chabonekire asenyenja yokora ekane chimuru chao watobotini namachiko makomu ayasi yasataya egasi yabasao wakora Odima yasatayo mosa na edemosa Na bengo kominyokya embea otayewate Omwarigani Yesu ase enkoro yao Ayatari konyarekana ase Yesu anyarekana Odima yasatayo mosa na edemosa Na bengo kominyokya embea otayewate Omwarigani Yesu ase enkoro yao Ayatari konyarekana ase Yesu anyarekana Amen. Awatanga mwarigani Yesu ase enkoro ekitari konyarekana aga igoro konyarekana ga Asante. Asante sana. Kenyanya Central wanaingia kwenye stage. Wakimaliza Rio Kindo lakini naona elder wako mbele. Asante. Wakitoka Kenyanya wakitoka tutapata elders. Hallelujah. Amina. Wamesema hata ukifence namna gani? Fundi wametaka ngoja. Hata ukiweka nini? Hata ukiweka senyenge mara ngapi? Hiyo wimbo ni kama Yesu hayupo. Unaona hizi kwaya zote hizi? Mnamo mwaka 2035. 2035. Utakuwa wapi? Ndawaita harusi yangu. 2035 ni mwaka gani? 20 what? 35. Si ungesema hata 2030 bwana. Mipango ni yako ama yangu? Ni yako, asante. Hawa ni Kenyanya Central. Fundi mbele hapa. Fundi wa mitambo ngoja. Fundi wa mitambo. Unaongelea wapi? Fundi ni mzuri sana. Kwa hapa sasa. Anaweka wimbo mbio lakini angoje. Okay. Wakimaliza. Rio Kindo ilifai kuja lakini itakuja baada ya matangazo machache kutoka kwa Elda. Nani alikwambia ni machache? Haya tupe sauti. Tupe sauti. Haya fundi wa mitambo tupe. Akasema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Hakuna linalomshinda mwanadamu, analoshindwa Mungu hutazama kutoka mbinguni. Mwanadamu anapofikia mwisho, Mungu humpa suluhisho.
suluhisho kamili. Lakini naye akasema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Hakuna linalomshinda mwanadamu, analoshindwa Mungu hutazama kutoka mbinguni. Mwanadamu anapofikia mwisho, Mungu humpa suluhisho kamili. Wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Shetani yuko. Hawa ni Kenyanya Central, wanatupa wimbo mzuri tamu ajabu. Tusikie stanza tu. Ombeni kwake nanyi mtapewa, tafuteni kwake nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ndivyo asema Bwana. Mkono wa Bwana si mfupi usioweza kutuokoa, tumwamini Mungu atatushindia. Ombeni kwake nanyi mtapewa, tafuteni kwake nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ndivyo asema Bwana. Mkono wa Bwana si mfupi usioweza kutuokoa, tumwamini Mungu atatushindia. Wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Haleluya. Amen. Kenyanya Central wamesema hiyo, wanaimba vizuri. Wimbo kwa sababu elder wako mbele kwa ajili ya matangazo. Nilikuwa nataka kuwakumbusha kwamba igotole maiso marore igitokoigwa tokoigwa etole maiso marore ase GTV chaito chia Etaya TV na Inuka TV bono abangina bali muteri koigwa ikirtu atari tangani bona kina tenge tole maiso marore
ase chitivi chetu cha Etaya and Inuka TV. Yes. Bono tebia abana baino na bachukuru. Eh. Tiago muchi kubatebi mechando eno yok. Karaba tenga bono lero ndole maistoma rararia. TV kurukutaya. Etaya TV na Inuka TV. Tuko pale live. Yes. Ambia watu watuone pale. Haya, rudia sasa kwa lugha ya Kimombo. Kimombo ndo nini kwanza? Kimombo ndio nini? Kiswahili. Hiyo nitarudia matangazo yakiisha, unikumbushe hilo. Asante. Yes. Umesema ni matangazo omba kwa sababu ya kumaliza. Tuamini na tuombe. Ni asante Baba Mungu kwa sababu umetuwezesha tumefika Sabato hii. Asante kwa sababu ya zawadi ya uzima. Kuna wengi ambao watarajia kufika leo lakini hawakuweza. Si kwamba si ni wazuri lakini ni kwa huruma na neema zako tu tumefika Sabato hii. Tumekusifu kwa njia ya wimbo. Tunapoenda kusikiza matangazo kutoka kwa mtumishi wako yawe ya manufaa kwetu na yatusaidie katika kanisa letu hili siku yote, na kabidhi mikononi mwako utuongoze hadi tamati. Kwa machache naomba nikiamini kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Haya. Mbia mono barenga bari no mogoko. Barenga bari no mogoko. Bamusora moro. Bamusora no amore. Korango iga. Igo Jerusalem, Jericho, Riokwaro, Nyamaruma, Nechinde. Una abakwani babatebiria igo torele rife. Bali bali na ikire gotomera chilink. Mbaro baisiko mono talima mbali na isiko na tomeire chilink na bara bagendere ko watch rife. Igo mbia mona asenge njo wanja gocha somo sangire kanoyo iga na inde mbia asenge njo wanja goitabera na gocha ntore no mogoko monene. Jerusalem ngaimore. Jerusalem ngaimore. Salimia wageni. Wageni mumesalimiwa. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Aya igunga inga more happy Sabbath, happy Sabbath. Na boto achito ga unjorugo. Igunga ga ne kanisa more ya Jerusalem imora aleta ruo mugano moke ekere chinsa chikoba imokore ruo mugano moke buna ya chakire gocha ase ikire tera akora mwaka mbone genderete igorende historia yenko nyanyora more lakini ne kanisa yeteneneire ngakimware goteba sayo. Amen. Chikwayo cheito mbiyamana asenge nchogocha abageni baito bachire pastor ito chira mugambio ito no arega iga nabona ale kuganito sabe elinde ngarigania abageni para tosogeria gose bana banye chimbobe omuigwete bobe bono mukababu yabori bageni muigwete nkwariga ngumore amariga ni wa inkagire tembe yali egere abageni baito libaga batokwani korwa sichikwaya korwa sichikanisa n'abageni baito abaremega iga ngosaba tore omuya Nyasaye mbiyamo nasenge ncheri bageli iga mbiyamo nasenge ncho yesaba tenchen na lero iga ase kanisa ya Jerusalem nabo kwabegete nsemo nga ntotware abageni koruchingongo ao asenge ncho gocha gosira bana kwaya ase asoko gendereria amatera goetera ase nchiri wono buya bwao tiga busanga amo naintwe oba amo naintwe asikera ringana kurwacha agete kwabeira amo naintwe ase bipindi bya etire na inde ntoma itenga nobe naintwe ase bitigarete tigo buya bwao ba amo naintwe ase litukorigima asogo sasima na byonsi bikorekana buna bwanje taseli etereso mutori itu mbiya mono bono tima eti asenda achakere tima eti asengo chakera kera nje ninde no mogoko gongo na koerega naga rogoro mate imago eta naita yani aseta yontara ikonye tinda go ikeria igogo karare ninjira kuchino ina abande bakumire ngoyo ngakibona go siongorokana iga na asengenje yomogoko na kwarigania abaminto igo nabona ari kugania ebyongosi byonsi byechikwaya cheikira bache gocha batukwani gosema ikeriende oria ngayore mugambi pakabe ngora nto muchande gaki ngaya basayi bale bon ebyongosi byechikwaya bonsi batenene kwaya directors batenene ase bale elinde moreteru likondo mukwani
mukwani aba minto. Happy Sabbath. Karatia. Useona mogo cha mutu anali murabwatu buya. Inju. Gocha igabana kwa yambanje te komachi, ngagere to gocha kwa bongoko banegas. Injuga sengencho tole rife. Igolende nalie bintu bikogenda buya. Choir directors. Bantu mbaligeretie ken. Mura. Gagokora iga. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Samarieta Mildred, director ye kwaya ye namba Main Church. Mnatuateba matera itu manyanyore YouTube ekor kwe namba Main Church. Biamono. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Maigari mbuya tore. Biamono karibu eiwa koba Jerusalem. Mareta Gladys Nyatichi nyambane. Kose oyo cheremia kurio kinda bari okindo bamtona bara nyigwete buya. Amina. Amen. Nyigwete buya. Nabakejenya karibu sana. Amareta Gladys Nyatichi kanisa Cheriko. Asenge nche director tayo age anyota matanga bona ndo moteri nanje tingo tenari bageri gakiri bagari gweta busa. Amwatema amangtem. Karibu sana amatere tunantu wango yango sware YouTube njera tore lero Jerusalem mambi Jericho na bare ganiri mwensi biamon. Asante. Hamjambo. Happy Sabbath. Asa Marieta Elizabeth nje gwaregania chikwa director chionsi asengejo no tole Jerusalem. Nande garu egetunwa nduete nimetoka mountain, nimetoka kwa mlima. Mnashangaa nimefika aje hapa. Kuna watu wengi wangu wa mlima. Hapa nina secretary wangu, mkubwa wangu, kiongozi mwenye haogopi, tuko pamoja. Kwa hiyo najisikia kama nimenona hata mkiniona mkode. Madam Lucy nitampea nafasi ikifika. Niko na wenye tunafanya kazi na wao. Wakati ukifika utaona mlima utashuka. Wanakwaya wa director wote nimewakaribisha. Jisikieni kuwa Jerusalem. Na muimagine juu ya Jerusalem mpya. Kama hii iko hivi, mpya itakuaje? Karibuni. Nimewaambia majina ni Elizabeth Karanja. Na alieta na nyorete obuli mugaiga ngaruku ashuka oyo Musa uyeko. Gomo anyorire no de buaterete. Tokole igatwensi mbia mona sokoseka. Omanye to takole tiga Nyasaye na bako manyanga ta gutongirete gobako. Baka magegari te korora iga. Amarieta Yobesi mayaka musora main. Igondo mokonyi wo director na bwatirani wake. Igolende inchira balengo cha balendo nga musora imo kyango koboko musora main. Musora main. Abande abakorumoina karibu sana. Bono we are very glad ituabere no mogoko asengenjo yeri tukeriria lero. Mumanyita amatera no rakunyagotera iguru amaraika akunyagotera. So igatura saga ya irangongora. Embesimo konde na ndibono gosina matoke. Aiga tora achenu tubwenete kusikanto nyagokwana tigatokire erinde tonyora matera na ukurandi gogocha gotoseseni erinde tosukatua biamono asinge jogo ntegerera. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tumefurahia kufika Jerusalem. Kuna wimbo tulikuwa tunaimbanga kitambo hapo nikiwa kwetu. Jerusalemu ya kupendeza utakuwa
ya washindi. Erende sinotole Jerusalem bwana. Barikiwe sana. Inchengoro kumasi Maslin na kabairo ibuo mai kabasa gionsa rio mobasi original. Ali gionsa ndo yo mwabo mosbati ko Glanis. Nkagenda ko chirio kindo bumugako ko Tom Jared Ugali ne Eldari na tuko na yeye. Elder simama usalim, you wave to the congregation. Amen. Emina. Nande tuntobwate umuraiwie kwai. I'm just a choir director, but tuntobwate umuraiwie kwai. Mongine Elizabeth, salimia the congregation. Eje korokunga rio kindo main church choir. Mwaiguru tobwate chikwaya isano. Wanolenda matera ito. Aya na ara matera magani mtatupata kwa YouTube very soon. Hata sisi tutawaita makwaya kwa chachi yetu rio kindo. Tosasimira molende tosukumane igo tokanyerete Yerusalemu ereri. Igoro mbarikiwe sana Madam Rusi, karibu. Abana ba Nyasaye abakena banene mbiyamole Rio Kindo Widows. Rio Kindo Widows ntobwate echaleti yaitu. Echaleti moko salute. Ntogendere tamatero buna Widows. Tuikire chifoli musato. Ayande ntobegete YouTube. Ayande ngochitore kobeka. Iko kimogo toriki motori yororo mbiyamon. Kera bachenu wagosoa nimbeo yombobo. Kera bachenu wagosoa kero na twesi Togosoa omonene nine oyo mobo kera bache nubago soa. Abana ba Nyasaye abakena banene abamwakire Jerusalemu enke mbiyamole naende bya kabisa mbiyamona asengeje yogocha na inje ni gonde nombogo ka asengeje nanje na atire Jerusalemu bone kwora kinga Jerusalemu gotorigerire njara yokwenda iguru yokora Jerusalemu kare gocha gusebono gae kigwa ikira yego Yerusalemu enyingo iko igango ikatole twaro bare muga Yerusalemu enyingo kare tole yagi twaikire ko ikatole nanje na atenendra korwase kwaya korukurio kworo dio kworo church choir gona achire kunomba konyu bwa director yatigara nyuma na ranga libageri ndiri goeta tigante nengore naki ndiye igere gosebono gagi na boyo no na intwe buna tole igana boto bwa tomboyega na boto igwete takera marika goteba nga Yerusalemu kare gocha na matera akora ngaki akaro amatera akaro bona matera arana togosegetana tobekane chinguru egera matera asenero tutachikorani kinyo gotera kora naki koike kora iko bono na intubwango mono buna boko na gokiboko irari okworo chitariki 25 chomotienyu 12 na intuntu kabwata mangana anga bunaya chitariki irenga 27 rigeri gwakwa ne gitanga ne geko 20 na irenga na isano ibere bono twesipi totokarari bali motaranyora marube ngo bande na babwate mwarigani ngona cheda barigani asamari etandusi Abrahamu korwe kansa yarari Abrahamu bwe bukumbuye mono Moses ni gwe sana ekera togenderete abana ba Nyasaye abakana banembiye mule byamono nandi mbiye mule byamono kabisa moge chikuna nje leader come here very fast please omwana one era wera twachaga ukache usabona kake
njubango mwana olia gusa no so bagage ata chenga kama kana nje toka nene kuchari baba etangase nguno ko rukwangu ngoba kwani wensi wairire wakire ose waire to bana waire gwateba bali bamega ali simba mugyoko bako bali wairire ali bali mugi ngaki mwega wakire si wairire buya mono yani nje mbwato mogoko manene na 10 manya ga no seito okay ga no seito bona nje ga na bangi ni timada mpaka muna na ikire oroche ga simbiye se kanisa yate batera akora mwaka na gokire kubara mwesi na ndo bakabantu bamusora mate abantu abange aye ngoba kwande baadaye wategera lyobuye twakoi nabo kobera ya wiki bakwani no mbiyamana mama baira nabo sa omwana inero ira twacha antu amaita saya but we have come so inje ngoro ku Margaret na Barongo. I'm from Kenyenya ali mate. I'm the choir director. Okay. Nimbwato murayi ku Kennedy omoke atacha ngakinacha mwanjandire inwe ko linatire bona bana banyasaye into Madam Lucy, welcome. This is my secretary, in fact. I'm very happy to see you. Bono inche ekanisa ya itiko Kenya Centre yo kotubwate omoyega on April mwezi wa 2020 what 2026 ngene mapema mwebange mweulego mapema mbuya moche mwezi pi kamaranje abana bali aye na abana uchibona aye tata ayimwana ulianda uchi wonsi yameta kuwa musi abana na welcome officially now. Asante sana. Thank you and be blessed. Amen. Amen. Asante sana. Mbiyamona Principal Mali. Mulisi Mumanyi. Asante sana kwa majina ni Jeremiah. Jeremiah Bwibuku. Mbira Umari. Mimi ni sponsor wa kwaya ya Nyamiobo. Nyamiobo. Manya wangapi wananijua? Rio Kindo, I'm very happy. Rio Kindo nilifanya kazi pale. Rio Kindo Boys. Asante sana Tom. Wakati niliingia huko Tom alinisaidia sana. Sikukuwa na umeme lakini alikuwekea generator. Iko tu awete naba for 13 years huko. Na endelende sponsor director aliniambia nikuje hapa nimwakilishe kidogo. Hiyo kwaya ya Nyamiobo ilipata mwaliko mara 2 Moringamu na hapa. Kwa hivyo nimekuja hapa kama sponsor na wengine wameenda pale Moringamu. Uwanja na nje kinda. May God bless you. Mbarikiwe. Asante. Mbiyamano kwa yende tomete muwakrish kyagira mbali bangakere simi ngatwatomiro monte sengencho babu ati function chikanisa anya baikire anya mbaraika kebarache nabo toko batambua chinga kichiri cyakorire kwerende chinga kiakere kiratoke. Mbiyamano kero mondo ngorrango iga kabisa eigun kamole eigun ngaimole ndagina teba mbiyamano samarieta isageli jombati iganinka oyoba welcome to gojaga iga mosoti ninjo mutangi nonero mokogoti ndagima teba karibu igo mepintara abageni bane mbara Madam Secretary sia mugambione na araria ano mugeni Wazuka wewe ndio sasa utakaribisha secretary ama ni mimi ni nani sasa mimi ndio mzee Madam Lucy, feel most welcome. Please come over and maybe say hi. Thank you. Thank you. Mr. Ombat, our former officer in the Ministry of Education, Madam Washuka, Madam Washuka anyway, you ndangiriti gocha. Eronji kapaka bona mambio ntebera rienjera. Lakini rende Ombati nera bunandra iga nabo mogeni oye. Ombati na masoti mwate bwoyo mono mokogoti oyo nde no mutangi. Abuna abana banao. Ngoma teri nao. Mori manyete. Abuna abana banao and we are very very grateful. Happy Sabbath. Ntole no mogoko sentoli no mogoko.
Ora igwende bagotera ng'a Jerusalemu, Jerusalemu. Genderari. Bahati. Aratiga ayamusi. Yes. Kwa igule. Ina igule. Mario yaya aba bagotera. Aburukaine. Aba bakwenda Jericho. Bali bakwenda Jerusalemu. Jerusalemu ni ga totero na totero Jerusalemu twensi. Aya. Matera lingo. Jerusalemu, Jerusalemu. Kwa nini mwetu tuna bahati kiawiri wete kiawiri buyake ati bado abamba agenda kana abo ndio kindo na kabairu mwalimu o music iliko nya walimu batarambe ko executive secretary na kabairu mwalimu o music igona bonyugwete buna mariogia ya tari go blend baberera but all the same Madam Washuka, thank you so much for the invitation. Igona acha esenga maskani. Maskani ali moete. Mongino imo igweta akorwo mulima. Mulima. Na ande buna akorwo mulima oturumboka oikira. Igomoro chenge bintu byaruro mulima byachira. Byachira nga. Bora ne kanisa tole. God is good. All the time. And all the time. God is good. Thank you so much. Tigato tuenstote gerane elieta ngoro kulusi. Famously known as Lucifer Bwali Gatoi Aka Lucifer Bwali Machuki. Omu Executive Secretary Natuguja Branch and National Executive Council member representing Nyanza from the islands. Wano bali bakurukuwa balimu bale Mama Great tenango igoro. Balimu balimu ensimura. Wale walimu ambao tuko hapa. Gichoro mwalimu. Gichayoro mwalimu na ebe kwalitayete na ebe orengerati nko eli rubo gende college. Simama juu. Abo kibekero bia. Bali barengerati tinabono. Igo. Bali barengerati. Ma. Walimu kweli kweli. Nimgata marube ya college na nda kuru Kenya. Mwe Kenya mino era. Tinko batama bale ta marube kyagere warange na college. Babuate bataya. Iga marube no ara babuate tayari. Bali ba mitto college. Principal retired but not tired. Ombati retired but not tired. Madam Widows ye ya kiolindo mbona no mwambege. Na no nde wall. Na na bonko bwati. Na lima na lichakio minta sirite mukabeka ngachakio sirire. Nkalera mwanere ngina goko. Tigatwa tokanania maya nyasaba seni ko tokonya gutara iga aya musino rio ndenga ibana achi yes joking mo rio tebo takete kokole nyangi 2030 what 35 nara 2035 ebikoro te bitanga ine nyumba moroji nyangi etara chake bikoro to kaibigire ogolire aya kole nyangi ojo torangeri ana bango kogolera net no anja kobeka net sai ana neti yani neti ni ya umbu kikisini ngumu kidogo. Ose neti na rokobeka kwa makore nyangi. Ose nyangi kiota ke. Neti yani gown ya msichana. Gown. You understand now? Taliko ukegusi. Owe. Ngoigwale akokobugata. Ocho mo segete 2035 ngare. Aiche apunguze. Momo yaye. Yani ako na mtu wa harusi tayari atakupa. Umaete gusi egara mwegerigendo kike. Nasema unatakikana kupata msaidizi ambaye ni Mkisii akufunze ku. Si unaona? Kikisii. Ndio ni kununulie net. Ama already umepata? Kwa neke gusi. Usinipewe namba tu saa hii. Kikisii tuongea tutajifunza. 2025 ndakuwa nimejua Kikisii yote. Ngomo yayo mugusi. Namba tu nipe niende nayo afu. Ama namna gani? Asante. Pia maana sana kaenda. Ni kama itafika 2035 sasa imepunguza. Imepunguza. Bwana lende na bana nataka kuira limbu ya mano Jerusalem Church. Tufanyana hivi. Inuna abantu abayama mwandeta ira basani bana. Nonya narangeri kubuna omogeni lakini nanyorira abasani ere buya gosere bobe mbarikiwe sana na nderende komokonya kogenda chinka ali esimo konyora abasani mwa batebi ngomongino rusimbu yare tigagenderera ko bamuseketari ko na nyoro ndo konya gonchegia musabire nyasaye mokonye agende kanisa atike ko munyoki yamana Madam Rusi mugambi please mugambi to na ale gaiga tiganga bakwani.
asini ninachiri koira na koikaransa na achakirwe segi na acha na abantu kuru nyumba nju kuja wananiuliza sisi ni Petri yenye ilikuwa inawakisha gari yako. Imagine hao watoto vile wako wadogo hivyo, huyu ananiuliza grandma, mimi ni Petri nimewakisha gari yako, sasa nimefika hapa ukanisahau. Sasa kila mtu aseme jina yake na asalimie. My name is Samuel Marvel. Happy Sabbath. My name is Rebecca Matoke. Happy Sabbath. Blessed Sabbath. Thank you. Moroja bana. Mogam, please. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Nacha no muga katago chaba kwani. Happy Sabbath. Mbia twekire Jerusalem turashiriki nini isereta numbuyo sako. Thank you. Ekanise gentongo batebi omwe MC ito ja kubobagaka. Muna mama eteye December abana bamurango enda bali sabali. Asa ofisi yae ya Nyachenge boys bako gendoro bako genda Nyachenge. Yonserio alafu na Nyabisia. Ofisi ya Omosalia wenye wanaenda kuni Orogale, Mosora na Omosalia. Boys bako enda ni 8 years. Toiwana nili. Bali batayara nyore information yeyu na omoko baikeri Biamon. Erieta Caroline Barongo Ombui Oseko. Ngambia bwata mangana make. Pastor. Yung pastor no nyanje demono. Biamono mugambi abantu bekanisa bonsi abakwaniri. Bwana asifiwe. Koraiga bata batakoleiga. Bolio yimole nerenga Yesu nagwanjete. Mutebya manganayo. Balenga banjire na Yesu. Ekwaya mbu yamana sogoja. Moko genda masome gitabu gya Saburi 103 verse 4 egotebangia kwera toko moterera Nyasaye. Etogotera Nyasaye asengenja ko weni emioyo yaitu. Ntagete ko ekwaya Jerusalem sadaka. Minyoka senare ko minyoka nande manye koirana. Moko nganjera. Mudage to Jerusalem ngaya. Director. Pastor tebire ya mapema. Mapema mbuya naende buno ole mutanganire nde aiko utangane kiregento we gutangane okabando jota geto tutangana inda diko chaka ngombase ko nyona asali chisa. Okay. Ekwaya Jerusalem kanisa yake ngo PG pamoja na sisi angomba acha tutakuja asenye toka bwato musangana sameta na ngomnya goju musangana bwe district. So nimetoa 1000. Ninaahidi kwamba nataka nikimbie by saa 7 nitakuwa hapa tuendelee pamoja. Igoto Mopastor kana obuogi mopastor kegengo mubasio sameta. Karibu baba. Asante sana. Elijah muyamano na gold. Ngakitogo te pasta. Kira kini gatu anjete sana. Yani yareta bwati ubaguzi. Catholic PH omonto muyega kone biyamano pasta. Asante sana. Aba ne bane mbara mutahoja kaki mutene musaliu. Please. Happy Sabbath. Ndangondole kurwa ali maega matuka beiro tararo na biyamole mwensiga. Biyamono. Biyamono nchega ninka tinimogeni. Nche no mwalimu Josephat Machogu. Ne limenyete isika ke asima tukama kerekine matuka mange na ondeka. Dedo kwane genteke montari karanso na turase kanisa. Abantu abonsi bakwane ministry mwalimu nakwana ense telibuya. Ense tekolidikeke. Telibuya tuansire go produce abantu bagoja gotoitangma. Chiskuru tuansire go produce abana babwate grades lakini batabwati obongo. Maiwe kinakwana.
abwate grades bakogenda gosoma chemistry barochi bomu chitoite intwa abanyene ngitaete goteba an Adventist education nga gose elimu yigi Adventista igerigereti posio bwa masomo yekerasime onantete ko basegeta twensi nga toligie gotokomere skulu yigi Adventista erange na intwe. Let us invest there. Ndito kwa na very serious senge njo manyete njeno mwalimu amatie si register teacher njene principal ye skulu yigi Adventista. Igo Adventist education is my mission. Lakini teko tebenga kotoko ligia chisemiechi. Mbuya so kwera chigiredi lakini mono. Bosibu omwana oyo togosomio oetire na chikoba oyo uraburugere obogima wetani mambia. Kinya sole chaichoire nebinte bingi bikira chiskuru tole ndemo na muna abaiboli kiagera matuko yo moelio ntoboliwe ng'abana nakoete na kibakorete kieke saba senie ekerota gete koligia nchira yeskuru jinga mune echo mboli oboli omwali na bagotebia no nyine na right isku na manyete kitogo kwana igona ginte tegotenga tobe very careful on the kind of schools to kwera kieke abana not just a school. God bless you. Asante. Yamana tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Lero ndoli goteba yo. Okay. Tumusifu Yesu Kristo. Wana tuwegeli kwanza. Ikatuwegeli ta. Aure arona ataka nyumu na moko iraneri. Lero togotega tumusifu Yesu Kristo kwa kuimba. Okay, asante sana. Tumusifu Yesu Kristo kwa kuimba. Si leo mmekuja hapa ndio watu waimbe. Hiyo maneno ndio tunataka kwa leo. Mbuya mono naende ase kanisa ya Jerusalem ase mwaka endereire buya ntubugati magana mangi. Lero gotwajicha egera to konyo kanisa yiga egera to motero monne tari go. Amina. Lakini umwalimu orure gaiga otebira magana maya amagana aya aba Adventista mbanya anchete aso korero mae abana ekero basomiu nkagete ngentungera tata bokochi muino lakini rende abantu mbare bakorokwo bana siasa nabo bakoragete baigo lakini ninde no mone no nega igo korokunga Madam Lucy ekerare ga igatindi ukwana magana mangi igongo kwana makeiga ayando taboki gochi muino igekera abana basomiu tiga batiwa bakora keri basomi tubugato umwalimu oito garia umwalimu Jeremia Omari erega akora temere memia na ande ga produce abantu bali batabugati mangana mangi gochimuino lakini amangana na rero paka aba Adventista ngo ikabare bateba koika abana baete paka nona abantu bonsi pitali ba Adventista boka ugweto okwo kwa rero nkagete na kiumwalimu are goteba kotari borunge mwanja abana baito baite borunge. Amina, asante sana. Bia mono tianya sae to sentuas to changero monena egera to sasim. Bia mono. Chenjo ni onuro kaninka. Nanje tigamba kwane asomo gasobo no bwaye dire buya bono ngoira bogo chibwa dire buya. Wairire. Nanje ndiro mogoko kobera Jerusalem mwatanga Jerusalem yene ya. Nereye enyingo chira kinotora. Kora igo waiki. Bono torega iga. I'm happy na nyorire my principal bono Omari. Onye mutete product etabugati bidodo Omari is there. I'm happy I produced me ane ngairo muremo ya no rongo nyagosomi. Asante. Asibali batwa manyeti abageni ba narore kwa ya Kenyari asengochia. Tonyo na mami naranga tiamba tanganira ake. Erieta Cyprian Tai Abraham. Wana bantu bakenya na bali bakuruange bakonya bakondora ingateriare kuruga iga ngere just a distance kanisa yari okuoro Jerusalem ne manu ya abachokoro magoteba abana abachokoro baito mbuya mono egente kenene tomoto kinya sase kere keke asa matera buna mwate bigu nanjere sponsor ndi ekwaya yari okuoro mama ne robare gani tare 27 25 emerongebere na isano wano kwa inyoire wanango 27 merongo merongo ibere na isano ibere 27 omotienyi December to batandani
December omweli bwo moja tokore no mwaka tari boigo Yebo. twabareganire mwensi nyasaye tigakorwo gwanja chikwa chigendere buya erinde amanganaya aikire egesaku gionsi nensi yonsi tari bo. Asante sana. Erita Cyprian Tai. Tutakutana pale sasa. Mbia mono inje made mumade ngukwana ndi mumade bo lakini anubwato mogoko mwensi bioroje ni nyara gukwana no tindi gukwana lero ne abageni buka bakwa mbia mono feel most welcome. Asante. Mbia mono nakagerete nga kipindi ekenkeire chinsa chinga naiga kiagera atwaruri bagari amatera lionsi pi mbarenga batenjoy bado nainde chinsa nchiroro ekere murayi orure nyamiobo ase kwaya ya sobo mwana Beatrice Evans chire bono iga karibu to kwani na ekere bako nagocha muna mwaroro mobisoyo na omolise msoti nga yagenda na gratis yoy na ibagenda muna mwamorra ekebegieke na bubaruete tari ase chibesa lakini bakeruete bosa ngaki mogoteba amen bakwani mbuya more bia mono enda soba bawogi twaitabirae mbuya mono ase Rietang Wilson ogega naru ase kanisa ya Nyamiobo SDA kange kwa yanja acha lakini ase ngencho on Saturday 29 tobate farewell ya pastor. That's why one of our the last preparation towards that. But the one amba gotiga. Pantuma. Gono ba korabobe. Yeah. Born naturally as Joshua. Let us do whatever that is God is plan today. Asante sana. Bless you. Welcome. Aya mbia mono. Bali abalisi bali nabatiko ni baganga imure. Mutenne igo bosa igo mugwefu inu muna toko na gonjokana namba torochenga na bwabarayi be kanise ya Jerusalem. Oyo matayo ngocha na matangazo tokanye to Morisia igo nayo tara ikagaiga. Aba minto choni ngayale. Choni ombati. Choni narabo. Aya koranga tayo pone sengenja tayo abu bonsi na bwe family yeiga na ubarwe to bore mo boiga igo Morisia na korangerio osogeria abantu oyo nonye kare karwe to bore mo pate kanisa yaya ne ngao ige koruku Jericho ta ko bakwani nga igo na bere bu ayera kintari yarorega. Happy Sabbath. Happy day. Omong nona ngayari. Ni moro chanda. Tayo. Igo mae gabware mbuya mona sogoja twabariga ni mwensi, twabera no moka seri tukori arero. Moses niwe karo mora sanga na intwe. Mbuya mono. Kanisa ya Jerusalem tiamba kwa ni happy Sabbath. Happy day. Asama lietanga luku Willy Keumbu, omotelinde. Keumbu tali seitere nyamaji. Lietari ya nali Keumbu, chirega iga. Ase invitation ya Oscar Onjonga. Nero invited ya umwalimu. Ase ngenjo ye function mwabwate. Mbuya mona ase nje abageni bonse mwachire. Principal ningoroche na abande bonse mbuya mono. Tigatogende na chire nyolira ake na igwa maiga borangi twakabira appreciation ya pastor barenga bayanjire. Buya mono no motelinde ntotera mona inuri tukeriga. Happy Sabbath. Abana banyasaye mbiya muri mwensi. Mbiya mono nabaliganira asingenjuye kanisa ya Jerusalem. Narurira abasani bane bawo Madam Masi ali karibu. Mwensi mwaliganirwa asingenjuye function yega motosira. Ngoro ku Gladys go Elizabeth umongino masoti Jerusalem muga karibu. Munyangi gakinjwo. Munyangi ngayale. Munyangi. Kusembuke taye no orega. Etaisiko. Kako na go etaisiko. Kako na go etaisiko. Tiganga gereta matangazo na makare tigara arato ira bwango. Happy Sabbath. Happy day.
kwa niaba ya wana Jerusalemu, kwa niaba ya Jericho, our mother church ya Jerusalem, Dio Kwara District, Mosora Trach, tumesema wageni wetu feel most welcome at Jerusalem mwaka Nikobera na omore feel at Jesus' feet. Abakristo na chikwa Jones pimwa ikira iga seito Jerusalem na abakwanira mbiya more naende ninje mba invite go chasegete tariki sana ibere karibu na tebi gunkwane nkore lakini nanga no mugakore okwana manya gukora korende bono tiga ontebiri nkwane lakini nade nkwa gwali bagakwane nimbwate nyagi tare 7 chomotie nyogo cha December yo mwana ono makoti okorugu Dennis Nyakundi ombati chikwaya chonsi bikaribu motere muna mwaterire iga mbiya mono igo mwensi twabariganiria ase nyangi erabe Jerusalem chitariki echo no mochango norongo tangasore korwa igo Jerusalem ne seseniri osesete seseniri moro chinto chagete buya abali okindo ganonka kemoko rango bagenderie gari eria mwamanyanga nonkorwa ngare nkorwa. Mbiya mono, because of time chikwa cheito feel most welcome. Wageni waarikwa na wote ambao mmefika chisikie katika miguu ya Yesu. Ni wakati kwa matangazo, nataka kuomba tuingie matangazo. Mighty and loving Father, we have come unto you this afternoon seeking for your guidance. Your work to be done, I'm going to read the guideline for it to continue. As we start with us through the name of Jesus, we pray and believe. Esabate wocha etora atoke Nyamaruma asengencho yogosangereria we district. Ige district yengima gatora atoke Nyamaruma asengencho yero teseni eria magacho. Mwensi mwareganiwe Nyamaruma. Tithes and offering turona tuaseseniwe morra wa church cracks, receipt cracks twarwa naene keratura amo. Mass weddings chinyangi jobo amo within the district lio kuorna musora njibangire igorera afternoon. Those ones who are willing, pastor natuare seminar, na abasai baro jora chinyangi. Mass weddings tubaro kabasai. Igo jinga kijamu kaso, pastor atakuwa na seminar asawe chinyangi. Chinsa nikomi. Maambi tarehe 3 Rio gindre kati. Bijamono. Maambi tarehe 3 ndotu warobo chori. Chi district yetu chonsi asobo gare etora abere Mosora main. Iko maambi bari bonse babikitu yansema singe njobo jori tutakutana Mosora main kwa ajili ya uchaguzi. Adventures Pathfinders ama nabarai babonsi batoke Mosora saa 8 mbatuare seminar irabere ororo. In our district ndosireti omusirikyo yomo Samuel Gesira omusavara igora abe Jumatatu Jumaine ntomoeni igo twensi twariganiwe ase a family area. Our station director is on transfer. Twensi twaboriwe kere kanisa ebe koko boko na silingi 500 asengencho yogofanikisa eshere yo omo director ito okogenda. Igo kere kanisa tumeomba kutoa 500 shilling asengencho ye eshere hiyo. Children outreach. What you say? Mbuya mwana baba. Mbuya mwana. Tarehe 29 itokari Nyamaruma ndoga neriko toka Nyamiobo ase outreach abana lakini yakubire kwa sababu ambazo asingeweza kuepukika tutakatangasiwa baadaye. Iko Nyamiobo 29 teka hiyo etora atoke Nyamaruma. Elders, deacons and the building committee baro toka Nyamaruma rera afternoon asengetore gaiga baada ya ibada maragoba etora atoke amo 20. Aba deacon, aba risia, aba raibama gajo from every church tutakutana hapa nyote kwa ajili ya kutayarisha asengencho yo mchango okari Nyamaruma tarehe 29. Youth Congress era atoke kereri as from 21st to 28 December. Igo tuyarigani buya
Ukipita Kiroro mbili kilo jinsi ikabarai watapata rekodi watakuwaletea katika makanisa. Registration yake ile kana mono 1100 per head kilomondo. On 60 December ndotuare eroteseni ya bana asengencho yogosangereri kibese cyekamburi kokere kanisa ne tuare omugeni oyomo asogosangereria ekamburi ya bana igotare sita kila kanisa itakuwa na mugeni. Abarai babasae baraomerane kisa kya mugaso amana basae igabarai babasae bategeta basae bonsi at this afternoon chinsa ikomi kono bya bukire you just squeeze yourself toikeri. Music directors and the choir masters omusaria tarehe 26 mpaka 29 December ndo tuare esemina nene ya master guide na choir masters ebaratoke omusaria asengencho ye choir nene. November, no, I'm sorry, November. Pastor, clarify. Music directors na choir masters iko bara bere seminar gose music school ari musaria amatuka yuane. Okay, thank you Pastor for that clarity. Kokora pi Jerusalem inyangi mwacharero ani ndobwate nyangi endere mutu etokomera na Ramisi Botambe committee ne nyangi una mama batebia ne chebe iko mwensi mwariganigwe enyangi gere ya omwabiseri checha twarigani nyangi sorry twarigani mama na twarigani biamono obisha na iruli baga baligani ya senyangi ya mogotione oyokor ku Dennis Ombati mono moku moigwa kor gwengera engera enyangi yaje ge kale yani pre-wedding gero on fast Jumatatu yanse then enyangi enyene yera be on 7th nyange ukubwatera ni wa Kiss Central SDA Church na bo igo reception igo chikabara Kiss School igo mwezi mwaliganigu as a pre-wedding at the same time as a enyange you una mwai wa sa mangana ye kwende in fact abana tuabwatera na masoti abana abo nimbatereterenda kabegi in fact iga story bono buri mubwengera muinali no buri mubwo mumuro no moneno tukuruga grief bona buna koni Vincent ngabate ya bono nkubana cha mwezi montegera debuye nje monga yana kujumatere rugurana buna jitenga tukabwada na masotirende nera kanga kabegi ya sekretari chwe igo baganchirana abana batangira ti tibaja baseli kanisa gusene kibon wekana leko baini boro obishali bagakaraki baganchirana tukanajira rende ekanisa kabeye keiga ekanisa nyasaye koleki yagachu obishali gakora tatano gakwetoro mu Kristo tukarade nande noene kara sirete niwe na tuwa muyogo na obereta ngarage kebele yani muyogo obereta rende nyoba nyasaye kwagachu na magos piamono. Thank you very much. Mochenu omotongi omwanju tata nyasaye biamana seke ukyobogima biamana seke uye sabato mwana matangasa aya waitira matangasa aya mirimo yao tigekoreke itukurigima twaribikira sama okao let all the occurrence of happiness by your will through the name of Jesus we pray and believe.
Seigneur, vito-moi bien, c'est mon baquet, mon gando igoro, mon baquet, tata umwana no moika. Amen. Tosabe omiya tata nyasaye yo twanchete biamana senge nchiri bage liabe nande wa twanchere kwa pamoyo ekero gukwana mona intwe twasabira to biagaso byo koigulingana liao ogwancha kwa okora kase somotorio ito. Amen. Abana ba Nyasaye na abakwaniri bwakire buyaiga tokorango iga torore toteki attention gocha busia bono twaikire chinga kichingia chia korenta mugati wobogima kuru busio gaiga. Kependa kufungua maandiko yetu matakatifu kutoka kitabu cha Waifilipi Waifilipi 1 fungu lake la 9. Philippians chapter 1 verse 9. Nitasoma lugha ya Kiswahili, niko na Kiswahili na Kisungu hapa, na ukipata kila mmoja tuweze kusoma pamoja. Kiswahili inasema, na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, na Mungu abariki maandishi yake. Vitabu vyetu vya nyimbo tunafungua nyimbo nambari 157 Kikisi 157 talibo 157. Mwenye anajua huo wimbo sasa tuweze kuimba kwa pamoja. Tunasimama wote, tunasimama kwa sababu hiyo ndio anthem yetu sasa. Abana bali bane chakangege. Yes, watu wasimame. Watu wanasimama. Yeso monena gateba randio goto. Haya, watu wamesimama. Tunaimba kwa pamoja. Yeso monena gateba randio gokonyeka. Abantu bonsi bamanye Yeso isire gocha. Wanchani boria bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare Yeso bweka. Montoyo mo kagacha samara bamaya. Omwago jato tindi okayejeria. Wanchani aboria bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare Yeso bweka. Oyonde kagat yegetare igoro omono sobwayo wanchani boria bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare Yeso bweka. Bonyansi bonsi na boye sibosire emete yonsine sire generi wanchani bori bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare Yeso bweka. Toagacha motos moyadere Yeso merindo yesene benke totagotabua. Wanchani boria bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare Yeso
yesobweka. Tunaomba. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mkuu na unastahili heshima. Asante kwa sababu umetuleta umbali huu katika kanisa lako. Na asante kwa sababu ya sabato ambayo uliitenga kwa ajili ya kukuabudu wewe. Tunapokuja mbele yako, tunao wengine wetu miongoni mwetu ambao ni wagonjwa. Wapo ambao wachisi vema katika mihili yao. Tunaomba ya kwamba unapozuru wengine nao Bwana uweze kuwakumbuka. Mnenaji wa saa hili anaposimama mbele yetu kuleta neno lako, umtumie jinsi upendavyo, na zaidi ya yote ujumbe utakaoletwa siku ya leo utuvute karibu nawe zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Yote yatakayotendeka na shughuli iliyo mbele yetu tunaikabidhi mikononi mwako, na zaidi ya yote uwezo wako uweze kuwa ndani yetu, ili tunapo dumisha sabato yako katika kuabudu kupitia kwa nyimbo, ujumbe huu uweze kufikia wengi. Tutumie zote ambao tumejumuika nasi na wale wenzetu ambao hawakujumuika nasi, tuandae katika ufalme ulienda kutuandalia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Aba badikoni n'abadikones batene nasobwango igotoka ng'amba ke abalise babwatana mona barabo ase eng'encho yogosangereria nejibashanchiro nabo kurikirwe kanisa yao chibashanchiro ontochake gosangereria ntonyaka atoko nyuma yaye ntonyaka atogosabira sadaka. Asante. Kwa sababu wanaendelea kukusanya, nataka nipate Rio Kuoro SDA Church Choir wakuja hapa kwa haraka sana. Rio Kuoro, jina mbadi nataka kusema ni bora umesema. Rio Kuoro onye mbayo onye mbali bwangu gocha tonyore moro popote mashamba ya zote linafaka pevu popote yangame upepo deni na nyandani wenye mavuno peleke wavuni wayakusanye mazao takazi yaishe wapeleke uchaoni waende elio baliwena sangerelie bonsi monene etoma bagesi iwekere ogeto wasange erelie igesa meremo ere. Yes, fundi wa mitambo nipe sauti. Stanza 3. Stanza 3. Haya. Asante. Wacha watupe wimbo. Ikiwa mashemazi hawajamaliza. Yes. Ikiwa Mosora. Asante. Ikiwa
Jaza, wape sauti. Kwaya zinaendelea kuingia. Asante na karibuni sana. Mtapata nafasi ya kuimba. Mosora, Kebera, Irongo, Nyamiobo. Aketie kiti cha
Haleluya. Amen. Amen. Asante sana Rio Kuoro. kusaba tore asenge sadaka na abadikon n'abadikones matuko kakonya gusuka ntukoreta chisadaka twabeka mna twabekiriga timanye tigose na santanta ne pastor atukama ege na kaloringe chisadaka chikubwatu akotogo saba chonsi no tura go na aro bintu bigocho kana njira geteiga egetinya sa tokonye kusaba tore oye wisko ne ba komo na asenge nchole tata watore libaga yogosasima sokorwa senia abutwanyora twarwa no seni mebuko ya itotere merwa na inde senia nabaga sene koligia na bonsi banyako bagosasima wetera sokorwa sadaka itangaso gocha kwao no kwareganie ekaturagende ngatotimoke kurwa seme sige merito yense kabamo na intwe ekaturagenda se merobeliende na seretera Yesu Kristo twasabira na kwegena. Omorisi na kora introduction kurumai gabu wanataka ngeche mtu wa direct lakini sama sikania manene pastor tena Dismas tena yabosaiga sari utiga because of time wakati ikifika utapewa nafasi. Thank you very most welcome. Kutoka mkono wangu wa kulia aliyetuongoza katika maombi Cyprian Tai Abraham na bakwani mwensi bwa Irebuya. Anayefuata Helta Tom. Wana na biti za Mungu na wasalimu amjambo. Ikara tuware goja ni nare ndama iga pastor Itobuye district pastor hapa Tiogembo. Tulikuwa na yeye na tukakutana pia njiani tena tukikuja na wakati tulifika hapa akatupigia simu akahakikisha ya kwamba tumefika na salamu nimesileta mbia muri na indi na agokire korora abasani bana abange ga baba madam Lucy oyo tokorokana no monto ne bwoko boko na onyomete kurusobo bo basi principal Omari na akabeire Liokindo na arora Gladys omunyagitari Jacob oyo iga na akogendie basi eri Liokindo na ere gutoira kisabari chinyinge na pastor nimo manyete bunara igo mbia mono sana inyigwete ngani nkatore matera ntware ndangotera ngonya embora tole sana ne ndagera rende eri mwara ostotito le ranchi mata batali barabuna ende nkoragira bari sana igo muyesache tokoruchi besa na ende turagire buya na matera motegerere totere madamu obera bakamara gobora na tokotera matera tarateru mbona guchigotera bia mono sana karibu. Thank you Helda Josephat Fungo. Bia mono Madam Rispa na Elda na ndo mwalimu Andrew tenena mokolera bantu iga ase libagaliana tenena mokolera bantu kuchimaga iga bia mono bia mono ekore kusina sama matangazo obochori burabere Musora Central not Musora Main igo thank you for that correction. Evita umbire iga steward week of prayer inaanza tarehe 29 every church first church Helda wachukue kitabu baada ya mahubiri. Aba na kwa ya wali ogoro in a minute time marore omorayo inonsa igasinini. Kwa ya rio kuoro marore omorayo inonsa igasinini. Amariete Isakasiago one of the Jerusalem Elders. Chinga kiabene mbali ngama na inchi to kuarigania omorandi wangapi pamoja na mimi wanamkaribisha mhubiri kwa ishara ya mikono pastor very most welcomed. Bia mana banchu banyasaye abakasa banene ase chinga kichiga tigamba kwa ni bia muri mwensi happy Sabbath bia mono oyego tenenire igakora ku Pastor Simon Onkendi auka kuru South Mugirango lakini mo pastor Okiomogire district ina minute nganchere monto ne bwoko bokaba kwani asali utiga then togendere no burandi
biamono asenge nche chinga kiti mokumi igo nanchanga toba bango asenge nchoko gandre kiagre function ya rero ige tobwatete mono ne chingaki chiachire abageni karibu asobonge kapsa asenge ncho yeli tukeli gali ya rero biamono asenge nche kanisa ya ito ya Jerusalem asenge ncho kwarega nyumo yegoyoiga asenge nche launch nabo igo asenge ncho konga kabaga kaiga sinini elinde impresenti nyasaye asomo sangere kanoyo iga wensi narengo chago sabanga bali bakwaregani ekero mokwaregani ngora igo elinde birengere libya abantu byonsi tibigenda ali asmo kwaregani elinde nali turagende asobuya twensi amo kira twasoma kebungo geto kyomotu igo kiaru asege tabu gekoro kwa aba Filipi nigere yemo kebungo kiaye igo kere egia kianda Philippians chapter number 1 verse 9 ngancherenge soma somo nubwege songo kego tebaiga and this I pray that your love may abound still more and more in knowledge and all discernment. Ekero twarigererie kebunge ekyo twatera gotera kwarenge namba 157 ogotero ko namba 157 igo kware gotworokia igoro y'obwanchani bwa Nyasaye na asenge ncho bwanchani bwa Nyasaye oboiga nabwo boiga tokaneti kwegera aseri tukoria rero asenge ncho yeringane elio a topic yaito yoborandi bwa rero igekorokwa abounding in love and righteousness. Abounding in love and righteousness. Komenta gosego kina asobwanchani na ase oburonge. Eina iringana trabe tukwegera aseri tukoria rero korengana buno moika urakwane. Nganchere nsaba singe ncho kwegera oba kunanda wabone kiagara kwa wenaire tata Nyasaye singe ncho byabwao e function iri tukoria rero nae kwaye robereti na ade nae kwaye kiraniri igo togo sabanga bono kwana mona into asenchere ya bene na otwarega ni asinge nche function yeye omo ikomo cheno abo motebererio ito ebikoba byano bichene elinde ibe bibekerero okwane gwetera asebirabyo wancha kwa okoreka aseso motorio ito amen. Ekero korigereria sekebunge ekyo twasoma igo giachakanga and this I pray inga aseli igongo saba. In other words asekebunge keiga okonogo saba no yorogo saba asekebunge keiga no moli kibwe getabu eke egetabu kyaba Filipi igo kialige twamo na Paulo omonyene okorikera abantu bamenyete Filipi aba bishop n'aba deacon. In other words egetabu kyaba Filipi igo kerikera aba Kristo nanda aba Kristo bali bakinire rank tali bali bachete igoro tali bali bakoranderi gubono bali baranderigu bakinire asobo Kristo bonekero Paulo ako bakwanira igagatebanga okona kwogosaba kwane inga obwanchani bwaino bogenderere komenteka. In other words Paulo tariko batebinga igontagete mutwaro obwanchani igako batebinga obwanchani buri mu bwate bokini igontori koranderi monto achigotwara bwanchani igotogo tokoranderi omonto obwato obwanchani elinda akaregere kieke abomenta nkikiagara nakwanabo ekero twanyoreta mara marube amauko agotwariga niga chikwaya ne chinyinge chiarega netigo ntagete kwegena lakini mbarororo bata responde tingango chabale mbaroro baetwa marube buno monto individual tari bune kwaya mbarororo bapusete nande mbarororo baitabrene tegocha igo bali baitabrene tegocha mbali babwate
obwanchani amono obomo ne kanisa ereri ya Jerusalem orio iginoete no utabwate gerekiek utabwate bwanchani bono ntori koranderi bari bagochigotwara bwanchani igotokoranderi bari babwate gerekiek obwanchani already. In the introduction ogosaba gwa Paulo igo gokorigereri ringana lyo bwanchani bunege ntekenene mono gekogera omonto akine goikaikere oboronge ime ya Kristo Yesu asobogima bwaye chinga kie chimo ekero Paulo akorikari rubego chia asaba Korinto ase gitabu kia Abakorinto 13 oise gokerigereria ekegima igokegokwanira ebiegwa lakini mono osingatia ekegwa kyobwanchani ng'anchire tosome ekebunge ekemo koruororo kio moelio verse 13. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Ga kibono byatigaire okwegena ogosemeria na obwanchani asa mang'ana aya atatu ring'ana rire rinene asa mang'ana aya n'obwanchani bitatu mbiri byebi okwegena ogosemeria n'obwanchani okwegena kumwegena Kristo Yesu ng'ana agokwereta ase omosalaba erina riring'ana rinene riomo Kristo akoranderigwa omagotebi ng'a gwetera ase okwegena ntorora arari ntorore Jerusalemu enyia twamagotebi ng'a gwetera ase ogosemeria igo tokogenderera gokina titokwa emioyo ng'a ase amang'ana aywo abere okwegena na ogosemeria tabwati chinguru buna ing'ana kieri buna obwanchani igo ng'a obwanchani igo bobwete okwegena bobwete ogosemeria igo Paulo ekera kwemphasize ring'ana eri agoteba ng'a obwanchani bwaino bogenderere komenta igamineti ng'a obwanchani igo boro obonene gwetani bionsi ninki gekogera Paulo akwemphasize obwanchani toirane magega ase speech ya Yesu ase getabu gekorokwa Matayo 24. Matayo 24 ekebungo kiaige 10 Yesu nkorware warning ya matuko yomoelio na Yesu agoteba aba bani bo bolimo abange mbaimoke chinga kieje kyomoelio mbara abange nakobasiria isoma 12 kegimaigo ekiagara bararaya abange babasirie ebibe mbimentekane bona marika magateba ng'a asenge nchoko mentekana kwebibe obwanchani bwa abange nabokende igonga towards the end liritoganyete Yesu ng'ango chare egentekemo kego chikororekane kenene n'ababani abange bagocha abarandi abange bagokora ebikone Yesu namente taring'ana erio igoro y'ebikone ebinene barakore omagoteba ng'a mbakore ebikone ebinene by'echinguru kera nyarekane barae nonya n'abachenu gochia ase gerekiek gochia ase obosiru igo ng'a ababani abange abarandi abange buna bakomentekana Yesu igakworoki ng'a eini ishara tosha ng'a abanto abange igo bagocha gokendi gerekiek obwanchani monto agokobana ogotebi ng'a narorire mumuromino nero ogokora gerekiek okogoita oranyora mumuromino nero okogoita mbwanchani ki oratware komo igo ng'a ababani abange igo bagocha gokendi gerekiek obwanchani ase eng'encho ogosambasa ebitina Yesu akamagoteba ase eng'encho ering'ana erio obwanchani bwa abange mbokende ase eng'encho ine warning Yesu arenge korwa Paulo omanya koagacha ase oboroso obwo omanya goteba ng'a bono kobenta gokina ase Kristo Yesu obwanchani bori obwate tibokenda igo boganeri okora gerekiek igo boganeri komenteka
And the more obwanchani bokomenteka, you will discern about God. Nogendere kumumanya Nyasaye mono. Ekero tokorigereri ng'aneri omoriki gatete gototebinga buna tokogendera gokina ase obokristo, buna tokogendera ase okwegena, na buna tokogendera ase ogosemeri obwanchani bwaito igo bokogenderera gokina. That's why ari ase ekebungo keri twasoma 13 abakorinto eri itang'ani yatotebinga ase amang'ana aya atato obwanchani igo borekire kieke obonene gwetani. Igo ng'a buna tokogendera kumwegena Kristo Yesu, buna ogosemeri gwaito gokogendera kobanga Yesu ngochare, obwanchani igo bokoregere kieke igo bokogenderera komenta. Moriki oyo moni gagoteba iga obwanchani negento gekogenderera agoteba ng'a love is a growing process. It begins in Christ because God first loved us through Christ. Ase gitabu ekoro kwa 1 John chapter 4 verse 19 igagoteba ng'a we love because he first loved us. Igo twanchete ekiagera litang'ani akagotegere kieke atwanchete. Igo ng'a ase eng'encho Yesu atwanchete, ase eng'encho Nyasaye atwanchete, na intwe bari torabaye igego tobetereri igo togosugumwa ng'a goika tokoregere kieke goika tomwancha. Moriki omaka ogendera goteba God's love towards us is a spark to begin a life process of developing the same unconditional love of others in our hearts. Ng'obwanchani bwa Nyasaye gocha asitore ne spark egochakia obogima bwaitu bw'obwanchani na gokina gotwara obwanchani obwo bura ni conditional igonaki botabwa taritikirengo no ekero goteba ng'a ningwanchete naye ng'anche igo kwabekire condition, lakini oise gwancha omonto oria otagwanchete igo gokwamwancha unconditionally. Twamanya goteba ng'a Nyasaye iga atwanchete unconditionally. Dirito torabanyabibe, dirioro omonyaka nabe konyarekana omonyaka nora, dirioro omorogi nabe konyarekana omorogi nora, dirioro omoibi nabe konyarekana omoibi nora. Nyasaye iga agwanchete naende abwate omoroberi omuya akoregere kieke onchoreri korwa bwasore onyora obwima bwariririe eri bwa kare na kare. Ase gitabu gekoro kwa Romans chapter 5 verse 8, Romans 5:8 abarumi isano ekebungo kia ya gatana gatato igegoteba korende Nyasaye orokire obwanchani bwaye asetore ase gotoma Kristo gokwasa eng'encho yaito ekero twarenge abanyene ebibe. Tari ng'a igo twagogeti Nyasaye, tari igo twakoreta amaya eri Nyasaye agatwancha. Nyasaye iga atwanchete tore naki ababe. Bantu mbaro bakoranga oki ekero aroche ng'a ase abana bayo omwana narora omube ore omoibi ore omong'ainereri akoire chingaki chiaye chinyinga ase omwana ori omworoki buna amwanchete omokorera buya omwana ori eventually igakoragire kieke igagochange. Lakini abaibori bande mbaro ekero aroche omwana omoibi akona goteba bari bande ng'a mobwekana nyare bomino oyo naki omoibi ori agochioba igakogendera agatenga paka nyona abaibori igo bamaete ng'anche no omoibi naende bono paka igakokoragire kieke igakobaibera. Bono obwanchani obo bwa Nyasaye nabaroche buna twarenge chichokorang'ana nabaroche buna twarenge ababang'ana akarwa Kristo Yesu omonye n'oboronge agakwasa eng'encho yaito na gwetera ase amakweri a Kristo Yesu agatoa obogima bwariririe eri bwa kare na kare.
mwanya bantu yo igorenge gochigosira ekera manyire nga okoba kwayo mu Kristo ngie sogerete igogoko mwesegete nene elinda akoregere kieke anche Kristo oyo igogerete are naki are moyo. That's why Paul agoteba nga obwanchani bwago ekiagara kwa manyire ngokobegete ore bunore iga igoboga ne iri gokoragere kieke komenta lituko asikere kieke aserinde oroma agoteba iga in knowledge and or discernment as one grows in love he grows to better understand the love of God. Buno konyago kina mono asobwanchani igokogendera kumanya obwanchani bwangu bwa Nyasaye. A quote igekorwa segatabu kia John lirube lya Yohana litangani inye ekebungo kiaye kia gatana gatatu egotebanga igotumwanchete asengencha katugire kieke atwanchete yama agotebanga discern God's patience by being patient. Ekero kwa manyire buna Nyasaye agwanchereti akoremeret abete patient yangana asobogi mabuao naye igokoba patient. Oma agotebanga discern God's mercy by exercising mercy towards others. Igotokorora amabera Nyasaye nande tuwa yamanya elinde naintwe twarorera abantu bandegere kieke amabera. Ukora gotebanga the more one develops the nature of godliness, the more he discerns the God to whom he has given allegiance. Buno montako na gokina asobo Nyasaye umuntu oyo gakogendera kumanya Nyasaye mono na kumanya Nyasaye oyo gakoragire kieke agokorera. Ekebungo gia Petro ya kabere isato kebungo kia ya 18. 2 Peter chapter 3 verse 18. Waraka wa pili bona yagoteba nga kurende mukina asobuya na asoko mumanyo monene na omotoria oito Yesu Kristo. Igo buno kona gokina igogo kina samangana abere. Number 1 in grace. Ego songa gatebanga but grow in the grace and the knowledge of our Lord. Ogo kina asobuya obokoro ku grace asege songo na gokina asoko mu manyorori oyo Yesu Kristo oyuro motoria oito. Igonga gokina asobwanchani ngento kina gento kyo montaga neiri egentege tangani montaga neiri komanya a condition yaye arengeri tangani Yesu atarakoragire kieke ataramukwera amanyenga igarengo monyabibe umuntu mube ureko gwasenda amwamu ya Nyasaye anyoro gusira kwariririeri wakara na kara ta korete kende kia tari gotera kwa omongina kwagera togatoriwa tari asengencho kwarengo morisie kagero gatoriwa tari asengencho narenge paste kageranga toriwa igo twatoretigwe toraba twambwa abamwamu tukaretwa asoburabu bwa Kristo Yesu korengana na kere kieke no gwancha kwae egento kende giakabero montako manyankere kieke amanye emeremo emia yango ya Yesu Kristo akoretaso asare gokumumanya Kristo mono igokogenda gokina sobuyo bono gantete gokora asengencho yokorigerera chinseme chiga chinsinini inya echi Paulo agosabeka nisemanya. Number 1, Paul asked the church to grow in love and in the knowledge of the will of God. Paulo igagosaba inga ekanisa aba Kristo abayiga babwato bwanchani bakina so bwanchani na so kumumanya Nyasaye na kumanyu bwancha kwaye. Point number 2, have the capacity to determine what is most valuable. Igo Paulo atagetenga koko na gukina so bwanchani umanye
egente kenene mono kere king'incha ase obogima bwao kogokemanya ochore kirakio. Point number 3, be in right standing before God at stroke until Jesus' second coming. Paulo igatagetenga abaiga bako na gukina asobwanchani na asoboronge bagenderere ko babo erinde kero Yesu agocha banyore bateneine boronge batari na kemoa gose na kemocho ekero Yesu agocheria kabere. Point number 4 na inde yo moelio igegotebanga be filled with the fruits of righteousness. Ng'abaiga bono baichorwe amone keegwa kie matunda y'oboronge. Ekero banyorera mang'ana ya igonsiane omagoteba iga all blessings are possible only through Jesus Christ. Igoko manyanga amasese ni walionsi pi omokristo aganeti igagotoka ime ya Yesu Kristo bweka gose gwetera sare. Christians can stand blameless before God only through Christ alone and not through their own effort. Kebungo geito kyo moeli. Segetabu kirigeito kyarenge kyo motu Philippians chapter 1 tosome verse 11 tokorera roro. Philippians chapter number 9 chapter number 1 verse 11. Igagoteba nga bone kero mwakinira asobwanchani na asoko bomanya Nyasaye mwaichoirwe n'oboronge asenchera ya Yesu Kristo asobonene na asogotogigwa kwaye. Ing'ekero gokina asoko momanya Kristo ekero gokina asoboronge igogo ichoro na kerekieke n'oboronge bwonsi nekero goichorigu n'oboronge ige minute ng'a eyango begete igere yange ndabu yomoyega eyerera agwanchere gosoa asomoyega bwenyangi yariririeri kare na kare naye ngocha gukora ngoteba ng'a abasani abanchwa abamwanyora ribaga ryogocha ase kanisa rituko ria rero ase ng'encho gosira ekwaya ya Jerusalem obwanchani bwaito bogendera koragere kieke bogendere gokina rituko ase rinde natari obwanchani bweka natogenderere kumumanya Nyasaye na kumanya kere kieke oboronge bwaye. Mbarenga bagosaba ng'a onyenjanyarekana nonye chinga kie chiga chire chimbe ekero obwanchani bwabange bogokenda abantu baanganire mpaka yone chikwaya konyora abantu batari gokwanani abantu betaine mpaka abakristo era agosaba ng'a obwanchani bwane tata nkonye bogendere gokina nande imbo moronga sobosi bwao ning'ori tutenase ng'encho gosaba. Nyasaye eure no bwanchani na intwe na bayetore bwanchani bwatogokya korose wenchera watoinyo yako babaya sabande botambe biamono tosabe tatanya saumia bwoko nene biamana asenge nchembwa yao ekena n'obwanchani bwao igobore gocha astore otari gotorigereria ng'a ninki twakorire marika atatebinge ke twarenga abanyabibe twasirete twarengare naye ugatwancho gatuma Kristo Yesu agakwerinda agatoreta ng'amo naye bono mbiamana asenge nchoka ntoko twegeri na gotumanye ng'obwanchani obomboro Kristo ekero kurwe warning na goteba ng'a matuko yo mwelio ababani abange mbache aboroki bo boli mombache bara abange na kubasiria elinde ibimente kana no bwanchani bokende ugatuma musombo Paulo agatonyori ng'obwanchani bwaito bogendere gokina litukaselinde na manyire ng'a twensi buna tora ntore no bwanchani andake ase kerengegeke
naye ngusabanga tato bwanchani boito tiga bagendere gukina nabe konyarekana segatia itambaro batari gukwanani mbaro bageche tabande mbaro babwate ebitina ase kanisa gose naona so montoris ko ase kanisa iko nango sabanga tata buna twegera ase lesson ngatobe biorokererie biya na turigerere uri bagotora na asabire nga tata toba maruba mayago someka elinda abange bagwanche gwetara so komenya gwaite bonsi batenene bayimukira amaboko abo igoro ubakonyo bwanchani bwabo bokende iko twengo sabanga tata tigwancha kokoreke elinde amaseni ayons abayaito tuwaregani asemesa ya igoro na kuko sabase so mutori yaito amen sese ni kwa mwenzi Piamono tuabere asengencho yechinga gichinke biyamole naende ngancherende tali tangaso liengencho liebwa koralia kwenyangi kati yo mumura oyo korku Dennis Nyakundi Ombati amo na Frida Nyaboke Micheka mwiseke gakore kanisa yeranda Kemera District Nyamira Westfield no mumura gakuru Jerusalem Great Hope Mosora District nyangi gerabe tare 7 mutienyi komi na kabere 2025 alia ase kanisa ya Kisi Central chinsainye chamambia nyangi yaraliwe rero lya kabere neraliwe wiki gocha boigo omoeli oye enyara kobe kubwaterani wa tare 7 na bago tengonde ole na ingana anyara kobokorira ase pastor we district kogo sawa itonga linga ngana nditoka wekenyange yakore naki museniwe. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yes. Mwagoki weno kurandi. Ose mwakani mwarari. Egente kyabe kenga bana kombua guse kyabe kitambi. Amura. Yes, napongoza program kiongozi wa kwaya wale wageni sasa nataka kuona leo wale wageni tulikujia hapa. Mbale ngamo nanchi bawa tanga kanga baachire. Okay? Asante. Kabla ya hayo. Mtu amekuja kanisa. Atafungua hata Biblia lakini anataka kwenda bila na alileta Biblia. Haya, nina Biblia potevu hapa. Obadia Osebe Zipora. Kama hilo ni jina lako, tafadhali upate kuniona. Umesemaje? Mwenyewe anaitwaje? Obadia. Asante. Osebe Zipora. Tunapoanza akona jina ya jinsia zote. Lakini ni sawa tu. Biblia yako ipo hapa. Mosora Men Church. Kwa wimbo kwa haraka sana. Kwa ziko mingi mingi sana ni haraka bahati yako. Haraka bahati yako. Kuna Kebere. Yes. Kebere Church Choir. Kebere Church Choir. Kuna Irongo Church Choir. Irongo Church Choir. Kuna Nyamaruma Church Choir. Nyamaruma Church Choir. Kuna Getuki Church Choir. Wote washafika. Kuna Nyamiobo. Nyamiobo Church Choir pia. Njugocha gai kama ate. Njugocha. Mosora nyuma kidogo. Mosora Njugocha. Mosora. Yes. Ndio wako kwenye stage. Mosora hii nguo kala ulisema ni kala gani? Hii kala ni hii naijua hii. Unaijua? Sema ni kala gani? Hii ni pink. Hii naijua. Inaitwa? Pink. Hawa nikidhani mwalimu wa kwaya anafunza kwa style ya kusimama kwenye stage. Lakini fanya haraka kwa sababu ya muda. Kwaya ni mingi. Kama hamna wimbo mnatuambia. Yes. Na mongo tena nongo teroko nene. Wanapoendelea kuimba. Watu hao ni watu washirika. Waendelea kuweka pesa zao tayari. Asante. Watu kwa mfuko washike mkononi. Ndio tukikuita ukuje. Bono kiligia torenta na kitoko cha kubanga. Karibu tunafika. Bono chisaro ntakete ba ngayo mulisi aro sia sabangena bakuru chisaro guchi. Elinde baro chisaro bia. Hawa ni weka wimbo ndugu yangu. Asante sana. Hawa ni Mosora Men Church Choir.
Sasa kuja hapa. Wakimaliza hivi tutapata. Wakimaliza niambie wakimaliza tunapata fanya gani? Wakati ule wa Nuhu, maovu waliyotenda machoni pake Mungu, onyo kali likatolewa, lakini wakapuuza, ghadhabu ya Mungu ikawaka, wakaangamia wote. Wakaangamia wote. Tukumbukapo wakati ule wa Nuhu, maovu waliyotenda machoni pake Mungu, onyo kali likatolewa, lakini wakapuuza, ghadhabu ya Mungu ikawaka, wakaangamia wote. Wakaangamia wote. Nuhu na nyumba yake waliokolewa, pamoja na wanyama walioingia safina. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu tutaokolewa wote. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu tutaokolewa wote. Nuhu na nyumba yake waliokolewa, pamoja na wanyama walioingia safina. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu tutaokolewa wote. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu tutaokolewa wote. wakiwa saa za mwisho kwa saa mwisho napata kembele cha chukua kwa haraka kwa sababu ya muda. Tutazamapo nyakati hizi za leo, maovu tumeyatenda machoni pake Mungu. Mahubiri tumepokea, lakini tumepuuza, hasira ya Mungu ikiwaka, tutaangamia wote. Tutaangamia wote. Tutazamapo nyakati hizi za leo, maovu tumeyatenda machoni pake Mungu. Mahubiri tumepokea, lakini tumepuuza, hasira ya Mungu ikiwaka, tutaangamia wote. Tutaangamia wote. Nuhu na nyumba yake waliokolewa, pamoja na wanyama walioingia safina. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu tutaokolewa wote. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu tutaokolewa wote. Nuhu na nyumba yake waliokolewa, pamoja na wanyama walioingia safina. Ndivyo ilivyo nasi wakati huu, tukitii amri za Mungu
Amen. Wimbo mzuri. Masora. Wananikumbusha wakati wa Nuhu. Wewe ulikuwa huko? No. Eh. No, si kuwa. Au kuwa? Nini ilifanyika? Maji, mvua ilinyesha mingi. Ulikuwa wapi? Sikuwepo. Ulisikia? Sasa haya. Hawa ni Kebere. Kebere. Wakimaliza tu hivi tu Getuki. Getuki. Wawe nyuma yao. Getuki wajipange pange. Aya, asante. Acha nione wageni wangu kama wamemaliza, alafu nitakwambia. Utaniambia. Yes. Haya. Getuki. Weka sauti. Wajazie. Getuki wajipange. Kwaya ni nyingi, tunaangalia muda sasa. Haya. Hawa ni Kebere. Haya, wacha weke vizuri. Haya. Kebere, the church choir. Wanatupa wimbo hapa. Getuki wawe nyuma yao wakiwa stanza ya mwisho, chorus ya mwisho, ili tuokoe muda. Wale wageni wetu waheshimiwa wakiwa ni Jerusalem. Church choir wajipange kwa sababu karibu na waita. Tusikize Kebere. Twende. Wawendele esiko omonene karena kare sengecho ya manene wankoreire ase obogi mabone bamalaika bosima igoro bakobosasima na mitwe bosasokeire asama sabo otoigwe wawendele esiko omonene karena kare sengecho ya manene wankoreire ase obogi mabone bamalaika bosima igoro bakobosasima na mitwe bosasokeire asama sabo otoigwe tansinigo toko waterana na bamalaika baigoro kobosasima omochenu karena kare ebako yotsine ya omonene korwa omochakano oika karena kare tansinigo toko waterana na bamalaika baigoro kobosasima omochenu karena kare ebako yotsine ya omonene korwa omochakano oika karena kare. Hawa ni Kebere Church Choir. Wanatupa wimbo mzuri sana. Wimbo mzuri sana. Wakimaliza ama wakienda kumalizia tunapata Getuki. Kwa hivyo fundi wa mitambo wa Getuki akaribie na system hapa ili kuokoa muda. Wabeire abarweire toganetie kobwenigwa yabentereye kubikoroire togosasime togwene kunakere nkorono kuganya waito tororo boronge bwao twabeire abarweire toganetie kobwenigwa yabentereye kubikoroire togosasime togwene kunakere nkorono kuganya waito tororo boronge bwao kansinigo toko Getuki wakuje. Nabamalaika baigoro kobosasima omochenu karena kare ebako yotsine ya omonene korwa omochakano oika karena kare tansini
Getuki wanaingia. Omochenu karena kare ebarko yosite ya omonene korwa omochakano oika karena kare tasini gotoko waterana naba malaika baigoro kogosasima omochenu karena kare ebarko yosite ya omonene korwa omochakano goika karena kare. Haleluya. Amina. Munaambiaje Kibere? Kibere tunawaambia asante sana. Asante, mbarikiwe. Yes. Sasa hii ni Getuki. Hii ni Getuki. Getuki naijua. Sasa hii naijua. Wewe unajua kila kwaya. Haya. Wewe umevaa nguo ya rangi gani? Ya green. Haya, fundi wa mitambo usubiri kwanza. Hii ni ya Pathfinder tu. Hiyo ni green. Ni green. Nilienda pale nikasema kama hii. Hata hujui kala. Haya, kama hiyo ni green, hii ni gani? Hizi zote ni green, lakini ni green tena hii. Weka wimbo, tutauliza mkuu wa kwaya kwa wapi? Director atatuambia yeye ni kare gani. Asante sana. Wakimaliza hawa tutapata wageni sasa. Wageni wameshajipanga pale kwa Jerusalem. Alafu hizo zingine wataimba wakileta pesa. Yes. Asante sana. Hawa ni Getuki SD Church Choir. Jaza sauti sasa. Dunia ya sasa, dunia imeisha, machafuko kila sehemu, dunia kweli ya angamia. Tumeyashuhudia yote ya dunia yatuyumbisha. Kwema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Kwema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Dunia ya sasa, dunia imeisha, machafuko kila sehemu, dunia kweli ya angamia. Tumeyashuhudia yote ya dunia yatuyumbisha. Kwema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Kwema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Simba wa Yuda anapunguruma, shetani atetemeka. Anapopita nyumba kwa nyumba, aweka ulinzi kwa watu wake. Anapozunguka ulimwengu kote, magonjwa yapona. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Simba wa Yuda anapunguruma, shetani atetemeka. Anapopita nyumba kwa nyumba, aweka ulinzi kwa watu wake. Anapozunguka ulimwengu kote, magonjwa yapona. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama,
maisha mema kwake salama, tutayashinda yote. Hao ni Getuke SDA Church. Wanapendeza. Hii ndio style tunaingia mbinguni. Ni hii tu. Ukikunywa asali na ukilamba maziwa, ukikunywa maziwa ukilamba asali, unaenjoy ukiimba. Ni namna. Tusikie stanza tu. Yes. Upendo wa wengi kweli umepoa, vita na ugomvi kila sehemu dunia kweli ya angamia. Tumeyashuhudia yote ya dunia yatuyumbisha. Wema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Wema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Upendo wa wengi kweli umepoa, vita na ugomvi kila sehemu dunia kweli ya angamia. Tumeyashuhudia yote ya dunia yatuyumbisha. Wema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Wema kwa Yesu, acha dhambi tuvuke ng'ambo pale. Simba wa Yuda anapunguruma, shetani atetemeka. Anapopita nyumba kwa nyumba, aweka ulinzi kwa watu wake. Anapozunguka ulimwengu kote, magonjwa yapona. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Simba wa Yuda anapunguruma, shetani atetemeka. Anapopita nyumba kwa nyumba, aweka ulinzi kwa watu wake. Anapozunguka ulimwengu kote, magonjwa yapona. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Simba wa Yuda anapunguruma, shetani atetemeka. Anapopita nyumba kwa nyumba, aweka ulinzi kwa watu wake. Anapozunguka ulimwengu kote, magonjwa yapona. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, kwake salama, tutayashinda yote. Atetemeka, anapopita nyumba kwa nyumba, ulinzi kwa watu wake. Anapozunguka ulimwengu kote, magonjwa yapona. Hata madama amesimama. Kwake salama, mtamu sana. maisha mema. Kwake salama, kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, maisha mema. Kwake salama, tutayashinda yote. Kwake salama, wimbo mzuri, maisha mema.
tuwe salama, tutayashinda yote. Haleluya. Nawaambiaje? Amen. Haya. Elda, wacha Elda tuambie. Elda kuna jambo. Usimwona kama amenisalimia? Naenda kwa therapy ya. Ai, ako therapy. Waya. Wimbo kama huu na nyingine kama hizi. Haleluya. Haleluya church. Mbuya tore twarure ngumbu sage tukia church choir na bwaba njengo kuchofuri onyingwa na ndo mwigo gocha musoraga. Igonje nkande ekwaye yenye sabere Nyasaye atokonye twende kumotera utambi toike iguru. Tunatoa wapi nyimbo? Nyimbo tumetoa kwa Biblia takatifu. Asante. Ambayo ni ya Mungu. Haya, mimi nikitaka kupata nitaipataje? Utaipata aje hii nyimbo zetu ama? Nyimbo zenu ndazipata aje? Kwa YouTube. YouTube zinaitwa aje YouTube? Getukia SDA. Getukia SDA Church. Kenya ama Kisii? Kisii County. Kisii County. Asante. Unajua na ni Mungu, sijui ni Mungu ama shetani. Okay. Hii system inakatakata. Okay. Na sasa hiyo ndo ukikuja hapo wimbo si yako utashikwa. Hiyo ni Mungu. Si umeona sasa ikikata tunasikia kumbe wanaimba. Si useme ati ni Mungu anafanya inakatika nini unapita pita. Haya, sasa nataka kuwaletea wageni. Wageni sasa ni kutulia sasa. Wageni wenyewe wanaingia. Kidogo watu watoto waunde barabara hapa. Kidogo wageni ndio wanaingia, karibuni sana. Msikuje mkakanyaga. Karatiga ngoba te mucha gutara. Aya. Kama una Okay, asenge njana rege tukiera ali getuki mwensi nchuo. Getuki mwensi asenge njeni usuwerega. Waona kuja nyinyi nyote hapa mkwe full. Kwa haraka sana. Yes, weka sauti na ajaze. Uweke wimbo at least. Haya. Asante sana. Wajazie sauti. Chira inibere. Inibere usinini. Line ni mbili. Asinini. Getu kibarinchu. Kuja. Mama. Aya, asante. Aya, fundi wa mitambo ngoja. Fundi wa mitambo tulia. Aya. MC. Yes. Taarifa ambayo imefika. Kwamba barabara ambayo kwaya inamachia. Asante. Mtu aliye yeyote asipatikana hapo. Asiyekuwa getuki ama kiwa asipokuwa na uniform Asante sana. Aya. Bono. Wande batube maega. Kuna kamera hapa. Sasa toto. Aya. Kama wewe si cameraman tafadhali pea wa njia wa match, Twende tukae hapo. Yes. Haya. Hatutaka kuona madoadoa kwa line. Ni uniform mbili tu. Hiyo ya indigo na ya maroon. Hizo mbili. Haya, MC wapange. Kama una kiti tafuta kiti, wageni ndio wanaingia. Uone vizuri. Hawa ndio wageni waheshimiwa sasa. Wenye watoto wakae chini, watoto ni watifu, wakae chini. Toto kaa chini. Fundi wa mitambo subiri kidogo tu. MC. Yes, sasa nimekuwa ready. Line ni ngapi? Tulisema line ni mbili. Line ni mbili ndio. Hizo ni 6. Toto kuja tukaa hapa. Hizo ni 6. Asante sana. Haya. Weka wimbo sasa. Fundi wa mitambo tupe. Na ujaze. Wimbo ni mbili. Haya, tuanze kazi. Line mbili. Haya, asante. Make sure mguu yako inafanana ya mwingine. Haya. Umeanza na left, mkenda right. Haya. Sasa MC akikanyaga right, unakanyaga right.
Amen. Haleluya. Gatuki wanakanyaga wakienda kukaa chini, waniachia wageni tu kwa field. Yes, waongoze. Mama mzee kama huyu anakanyaga. Kijana wa miaka 17 unakataa kukanyagia Mungu. Msiko na miaka ngapi? Usiseme. Yes, Gatuki wanaongoza, wageni wanafuata kutoka nyuma. Gatuki wanakanyaga wakenda kukaa chini, waniachia wageni tu kwenye stage. Wageni wa backstage. Asante, angechunga waya, chunga waya chini. Bagasia. Asante sana Gatuki kwa kusindikisha wageni wetu. Mungu aweze kubariki. Haleluya. Balenga bare motua. Bale baba tangambi ya bale. Twende. Hawa wenye hawaini mkono hao. Wako na tuwabariki na mkono. Yes. Tuwabariki. Twende sote. Oh yes. Amen. Achiche. Malaika watagoja bamokobe tobe ange. Kumbe inaisha. Haleluya. Haleluya. Mwachile bia. Kuna mtu amesema huko hiyo sauti ya speaker mfiki. Sasa anasema wale baba zetu wa speaker. Wasonge nyuma kidogo. Asante sana. Kuja. Fundi wa mitambo ingekome nipewa wimbo mwingine wa mwisho. Ni sikiza. Nisikie. Habari ni hii sasa. Ngoja. Umesema sikiza. Ngoja. Wimbo wanaimba stanza 1 na chorus. Chorus moja ama mbili? Moja. Chorus mbili. Yeah? Chorus mbili. Asante. Nipe wimbo 1.5. Yes. 1.5 tu. Haya, wajaza. Wajazie. Haya, asante. Fundi wa mitambo. Ako sawa. Haya, asante sana. Programa hatari. Yes.
Amen. Fundi wa mitambo. Yes, asante sana. Haleluya. Asante sana. Nilisema wimbo ni 1:30. Hiyo nataka kuongeza, ulitoa wapi? 1:30 ni nini? Asante sana. Watu mnaonaje? Wanapendeza, si kweli? Wamesete. Naona kwa tayari kuna uniform mbiwa na ini. Inaingiana. Biwa na ini. Ekitoko iko ni maite. Kwa English. Kwa English. Biwa na ini. Sawa. Ndio. Asante. Sasa natoka msonge mbele. Nyuma. Ana Kiswahili ni shida ndugu yangu. Ndugu hapa ni kikisitu. Mbekera ini. Ekera ini. Sikio koma nyetea. Era ini yakorekana. Sijui mbona speaker zinapiga kelele. Yes. Good. Era ini yakorekana bia. Lema jugota. Igo lema gota igo. Good. Era ini ingia. Hawa ndio wageni. Ando wageni wa siku leo. Ne yangeenda babe kali tangani. Ni mupya hii. Yangeenda yawe kuli tangani. Ni mupya. Ni kweli. Yange ne nyie. Berengeti Sunday. Na berengeti bakarambiere and then wakanyeweka. Hiyo ni kala gani? Ini inajua hii ya juu ni kaki. Alafu hii hapa inakaa kitu kama indigo. Ndugu yangu ulichoma school fees. Asante. Sasa Elda kwa wapi? Elda atuombee maombi tu, si pesa. Ni maombi. Aombe maombi. Mulisi ndo ikaransete. Mulisi ndo ikaransete anomugeni bona. Mulisi ndo bwense ikaransete. Ndio. Sabe. Mwanchwa tata Nyasaye litangani mbiya mwana asinge ncho twanyita muna bana bao. Twachira ali tukoli ale asinge ncho gosire kwae atena sobosibwa ito. Twasabiro kunekera yo moito tobakonya asinge ncho korali enchireye. Twasabire na kwegena asiride Yesu Kristo ro motorio ito. Amen. Wale watoto ambao wanacheza na speaker. Asante. Ngangere kucheza nayo. Ngangere kuwanjite ambate weke gusa. Alafu ripoti imefika kwamba asante. Mtu aliye yeyote asithubutu kuenda. Anaendaje? Kwa sababu ataachana ni chakula. Asante. Naomba nipate director. Kwa director. Director kwa wapi? Uneka jina vizuri kwa director. Asante. Atupe aongee kidogo, atupe mchango alafu niwaambie. Amjambo. Sasa nimeambiwa niongee kidogo na nitaongea kidogo na hamjui vile hii kwaya ilianza. Hamjui tuko na miaka gapi, hamjui tulianza tukiwa wangapi. Nitoe mchango niende. Ongea sasa mingi. Ningependa kujua tulianza aje. Basi nitaita mwenye amekuwa akituandikia atuambie tulianza lini. Tumeseeka kiasi gani, kama tuko karibu kuweka kwa kiagi ama bado tutaendelea. Sawa sawa. Haya.
God is good and all the time. Asante sana. Sasa hii ndio historia fupi ya hii kwaya, wakati ilianza na vile inaendelea. So Jerusalem Integrated Hope Church Choir started on April 2025 under the leadership of John Nyariki, ako wapi, Elizabeth Musa, Joel Mwangi, Mosoti Ombati. The choir started with 10 members and now we have raised up to 21 members. Amen. The choir mission: for recording our songs and shooting volume 1 and 2, and to buy choir instruments. Our target, we need at least 600,000 to cover our mission. Asanteni sana. Amen. Mnamwambiaje? Asante sana kwa ripoti nzuri. Umesikia sisi ni watoto. Lakini bwana tuachakire gutatira. Sima nataka sina gutatira itu atachira igana kitoko tena. Good. Sasa wakiwa hivyo, wakiwa wadogo wamejikakamua. Mnaona vile nimeng'ara bado. Uko very smart. Hiyo ni kwaya hiyo dogo hivyo. Alafu pamoja na hiyo wamejisatiti. Yaani kufika hapa tumeona mkono wa Bwana. Na sasa nataka kuambia wametoa shilingi ngapi? Sijui kama ni 10, 20. Lakini nani atanishika? Kuja na kikao bwana. Unakaa mbali. Mimi ndio nasanya. Kaa hapa angalie juu. Nikaa hapa angalie huko. Angalia hii. Ndio kamera ione. Yes. Asante, ameshatoa kitu kikubwa hapa. Hiyo ni yani 10,000. 10,000 plus. Yes. Hiyo ni 10 ya pili. Sasa hiyo ni hesabu yangu inasema ni 20. 10 plus 10 ngapi? 20. Oh, 20. Umeongezea yako? Asante sana. Mnaambiaje director wa kwaya? Asante sana. Mungu ambariki. Kwaya asante sana kwa mchango yenu. Ama ina mwatemira. Asante sana. 25,000. Kama yes. Hapana. No, hiyo ni kwaya, tumeanzia kwaya. Tulikuwa kwa kwaya tu. Yes. Bono ekwaya irana bona ya kwakodegas. Ekwaya bono tibas chachira is 20,500. 25,000. Okay. That what? 20,500. Na kile kinateba tima iteki mwa. Hujasema 25,000? Hapana. 20,500. Bono chibese chikinga chikurwa ngwana chiri account. O maeno sobulumu. Bono nande kwa chirusi wake romo kutumeka. O maeno sobulumu. Bono intimo sindikisi chibese elinde chitwale chokorusi ne chokobeka. Osaba no molise. Beka kende kaiga so that 10, 20. Pesa ya kutoa ni 10. Bank. Sawa, yani bank is not M-Pesa. Ngoja kwanza. Naba eresa ngaki mtu wale tofauti ye chibesa che individual. Ne chibesa che family yao. Ichine chibesa tofauti. Toigwana nini? Bona choko sinisa chibesa chigende bengi bia. Aya. Tuanze na elder mwanzilishi wa kwaya. Asante sana. Ametoa 1,000. Ngakiboko motebia. Yes. Wa pili 1,000 mnasemaje? Amen. Ngebe sio kubeki benki gaki. Unajua hawakuelewa. Okay. Hii ni ya kusindikiza. Yes. Si hiyo ya individual 1,000 tuliambiwa. Ekina eresa kikusiningire kirendi. Wengine hawasikiki kisi. Okay. Eresa Kiswahili basi. Kusindikiza. Yes. Tuongeze pesa elder. Elder. Asante sana. Thank you. God bless you. Asante sana. Mama anaangalia pochi pale. Lazima yes. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Bia mono. Kwaya ni yenu. DJ angekuwa pale angeniakia wimbo kwa mbali sana. Kwa lugha ya kikanisa tuseme DJ. Okay. Tunasema fundi wa mitambo. Fundi wa mitambo. Asante. Kutengeneza. Asante. Kama tumemaliza ngoja. Hawa si ni washiriki wa Jerusalem. Hii ni kwaya yao inawaimbia kila Sabato. Okay. Wasindikize. Watakuja. Wasindikize ama mtafanyaje? Wasindikize. Okay. Wale watoto pesa ya kutoa tu. Kuna watoto ambao utachanganya watoto. Hawajatoa sadaka. Utachanganya.
Nipe kitu Sawa. kinaitwa kitasa. Kitasa. Ulimwabege toko onduse tibe saningo. Fundi wa mitambo sauti chini. Kwa mbali sana. Ulimwacha ole toko onduse tibe saga kinga. Haya, nipe nirudishe sasa hii. Iye enda ilete nyingine. Nipe besheni nyingine. Nipe besheni kitasa. Yes. Ono karaiga omurai. Tochora abantu bere baikaranse bankonya sibe sichukange sabu yabeire tayari. Yes. Amolisia. Shika hizi. Hiyo ni ya church choir. Aya sasa individuals. Individuals sasa. Yes. Individuals unakuja venye huko. Fundi wa mitambo unakuja tunaita watu wako. Venye unasimama fundi wa mitambo izime tu sasa. Aya. Kwa sababu venye mwenye ulikujia ama baba yako mama yako akisimama unakimbia. Umesawa ngo yako. Sawa. Aya. Nimesema. Aya, wale individual sasa tuliambiwa kwamba Okay. Square director. Kwanza nataka kuwajulisha. Simwambia nimetoka mlimani. Simtashangaa nilitoka mlimani peke yangu. Mimi mti ukimea ni lazima uwe na matunda, si ndio? Watu wa mlima, hebu niwaone, acha niwaone. Kujeni hapa watu wa mlima. Watu wa mlima wakuje. Watu wa mlima. Watu wa mlima wakuje. Watu ama mtu? Watu wa mlima. Watu. Kama ni mmoja ni watu. Sasa tuko wawili. Tumekuwa watu, hatukuwa mtu. Okay. Na kuna mwingine. Asante. Kuna mwingine sijui amepotelea wapi. Ashakuja, asante sana. Haya. Watu wa mlima wafanya kitu venye tu. Tagaidania ineketa makigwe. Ekimo ko igwa kerekyo. Kimo ko igwa. Muriaga inyuothe. Ni adhukia. Sisi ni watu wa Kisii. Tulitoka mlima tumeingia Kisii. Asante. Yes. Mulete wengi. Sasa anafurahi sana, akona furaha sana kwa sababu ameona watu wake. Tukutoka nyumbani tumetoka hapa area. Okay. Bwana asifiwe. Amina. Mimi niko na furaha kwa maana ninajua Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Na ndivyo nifika karibu na kanisa mwenzangu anaenda. Asante. Mimi ni Mkikuyu kutoka Murang'a town. Na niko hapa Kisii, mimi sio Mkikuyu sasa. Mimi najiitanga Mkisii, anaitwa Rea Usoro. Bata. Asante. Yenye nimeingia hii kanisa mimi ni PAG. Na nimefurahi. Kwa maana huko mbinguni hakuna PAG, hakuna SDA. Sisi ni safari, tunatafuta pahali tutaingia tusifu Yesu. Na huko hakuna kilio, kuna nini, ni furaha. Amen. Wacha mwenzangu aongee, nisikawachokeza na ninaona tuko wengi na kuna mambo nyingi. Asante. Happy Sabbath. Happy Sabbath. The first day kuingia na unanga vizuri mpaka leo na mimi niingia ndani. Huwa naona hivyo mpaka natamani. Lakini leo tumeungana na nyinyi tuko kitu kimoja. So God is good and all the time is the best kwa sababu kile nimeona tunaenda mbinguni. So hii ni Jerusalem ya kweli, nimekuja twende mbinguni pamoja. Asante. Thank you. Mnaambiaje au mama zetu? Haya, acha wafanye kitu sasa. Wafanye kitu. Wanafanya. Majina. Majina naitwa Beatrice Gaturi. Mlimani huko kunaitwa Embu County kwa sisi Rebarire, lakini sasa huko nilimwacha. Sasa niko anda Simbara. So God is good. Thank you. Tigane bata hivi. Tuacha gukwania mwenzetu na tunampenda. Okay. Kukuja hapa ni kumpenda. Anaitwa Wasuka ama anawaambianga anaitwa namna gani? Na mimi naitwa Rea Waithera Usoro. Mimi nilitoka kwetu nikawacha jina ya baba yangu.
hapa ninaitwa Lea Usoro Ondongo. Ninajua kuna wengine wananijua, niko mdomo sana na ninafurahi. Hata watu wengi kwetu wanaulizanga wakati uliofika Kisii, kwa nini ulienda ukawa na story nyingi? Sikukuwa unajua, kumbe ninaongeanga sana. Ege gusingo kuona kelikia mogirango. Okay, asante sana. Bono niguete buya na ikire ase mbuya mono kabisa bae baera diegente kibabe pesa. Watupe pesa kidogo. Pesa ndio muhimu hapa. Manya ko batenga ki. Asante sana. Charedi kora na Charedi yako kora na pi. Mungu awabariki sana. Charedi maliza. Watu wangu Wote wakuja umalize. Niko na watu wengi sana. Wengi kuja. Karibuni. Bono igwa Nyamaza. MC. Sasa sikia. Kwa sababu ya muda. Mtu akikuja mbele hapa, mwanakwaya akikuja ama mtu yeyote yule akitaka kushika mic analipia na shilingi 100. Lazima alipe 100. Sasa kama anatoa 1000 anaongeza 100 ya mic kwa sababu aongee. Na make sure umepea kila mtu. Sawa. Asante sana. Alafu sawa. Ojo utara iguti antebe. Onde kwensi ugocha mutua. Utageto mic akwana ambuya mole. Nanje bono emie waka na kirikeke likondo. Igonye gokurumia 5 omente meya chiberenga. Mbia mono ya soire. Haya tuko kwa Charedi na watu wake wengi alisema. Watu wake ni wengi sana. Haya watu hata madam ako hapo tu. Madam ako hapo. Kuna wenye wamebaki wengi. Charedi zake alafu wageni wake pia. Sawa. Haraka sana. Kuweza kuja kwa sababu simuoni. Okay. Hapa kuna Fred amenisidikisa na 500. Amina. Mzee mwenye alinipatia shamba amenisidikisa na 500. Amina. Alafu mimi sangu wewe zako kama Charedi. Nimetoa 1000 kama Charedi tu. Alafu marafiki wangu tu wengi wamenipea hapa senye niko naso cash kwa sababu siko na sote hapa. Okay. Niko hapa na 1 2 3 4 5. Asante. Hapa niko na 5 cash. 5,000. Wengine wenye hawajaweza marafiki. kufika. Alafu kwa simu kufikia sasa niko na 1300 above so nimetumiwa. Nikiendelea kutumwa nitawajulisha. Haya. Charedi ngoja. Umesema mwenye alikupea shamba 500. Watoto? Na watoto iko wapi? So sasa hauna hata ya kutoa. Hizi pesa lazima tuweke. Pesa yako lazima iwekwe. Lazima tuweke kwa bank. Sasa lazima iwekwe kwa bank. Ongeza 200 ya kutoa. Ya kutoa tu. 200 peke yake ya kutoa. Kwa sababu pesa mtaweka alafu mtoe. Wakeni ziko kwa simu. Amesema sasa kwa simu. Kwa simu umesema ni 1000? 300 plus 200 ya kuweka 1500. Mwandikie 1500. Asante sana. Asante. Wageni ambao wanaingia karibuni sana. Asante sana. Ikara ndio. Wamevaa uniform ya samawati. Naona white hapo. Hii naijua. Hiyo ndio naijua tu. Sasa hii ni ya nani ya Charedi? Umwandikie Charedi. Yes. Haya. Kuja kwa haraka basi ndugu yangu. Hapa mbele tuko na nisharudi. Madam kuja wacha kuwa na mbio madam kuja. Madam akuje. Charedi akuje tena. Hao watu ni wako. Nikuje na besheni yake tena ama namna gani? Utatumia hiyo aende uchanganye. Yes. Wageni ni wako hapa? Yes. Madam anataka ongea. Kuweka ya kutoa. Alistuka. Asante. Sasa wageni wako waambie pesa. Pesa. Imefika 300 ya kutoa. Asante. Asante. Sasa imefika 300 kwa sababu ulikaa ukawaacha. Aya, sasa wageni watamtolee hesabu pesa yake. Wamempa hii ni shilingi milioni. Hiyo ni ngapi? Milioni. Hiyo ni ngapi mama? Hiyo ni 500 1000.
That is 2000. Madam bono to jua sasa tunoroche naye nikashichire. Unajua tena aliniambia atanipea namba. Alafu amtolee huyu mwenye alikuwa akupea namba naye tuone ni Mkristo pia. Bwana. Yes. Yake plus na ya huyu. Alafu venye sasa hiyo mambo itakuwa huyu atakuwa mjukuu wako mtolee pia. Atakutolea pia 100 kwa sababu sasa ananipa 300. Analipa 300. Wacha ifike 500 tu. Haya, amesema 300 kwa sababu amenipea 100. Inubo naba hili. Nunaba hili. Inubo hili. Hii ni yangu sasa ya namba. Ni yako. Atoe yake huyo mwingine alikuwa akupea namba. Hii ni ya kuflash huyo. Asante. Yake sasa. Yake. Ya huyo. Ameongeza tena. Alafu ya atoe hata ya wazazi wake. Ama wacha amefika hapo, unajua ametoka mbali. Okay. Wacha atoe ya transport. Haya. Ni sawa. Bali ulitoka, ulilipa ngapi? Umelipa pesa ngapi? Bali ulitoka. Bali umetoka. Haujalipa. Sasa lipa ya Mungu tu amekuwezesha kupea, amekupea miguu. Kwa sababu umefika hapa lipa tu. Toa 200 peke yake mama. 200 peke yake tu. 200 peke yake. Mike ni 100. Haya, hiyo ni 300. Imefika 300. Kuja wewe ndio nataka tusaidiane. Asante. Sasa nipatie 100. Nikupatie 500. Toa hapa ni mimi nitoe. Wewe nipatie 100. Mimi ndio nakusanya ama ni wewe? Si ni mimi. Sasa weka hapa. Aweke ngapi? 1000 umpe 500. Akikosa naenda na ile niko nayo. Ujue niko na pesa. Weka kwanza 300 au biashara zingine tutafanya. Hiyo nimeweka. Haya, nipe namba tutume. Tutume wapi? Sasa kama niko na simu utafanyaje? Iko M-Pesa. Asante. Asante. Ndio hiyo. Haya, nipe hiyo 500. Hiyo aweke shilingi 600 hapo plus 300 800. Kwa sababu alikuwa alipe amelipa ngapi? Ameweka 300. Si ndio 500 ilikuwa 800. Ngoja. Okay. Okwaliete school fees. Kwa nini? Unasema madam ulikuwa sikiza. Sikiza madam, sikiza. Madam nishike vizuri. 200 ilikuwa ya kutuma hizi pesa na ya kutoa. 100 ilikuwa ya Mike. Acha ile ulitolea huyu. Ile ni ya huyu ilikuwa kwa sababu utamuunganisha na ule mwingine. Unaona sasa hiyo lazima tumulipe. Yes. Amesemaje? Sasa ukimuomba yote mimi nikienda harusi nitakula nini? Harusi itatupanga my friend. Sawa sawa. Ametoa ngapi? Naambiaje madam? Abarikiwe sana. Tumekuja kwa asante. Haya. Nimetolea madam. Nyingine ndio hiyo. Sasa wacha tu niombe kitu kidogo. Okay. Wale walimu tuko hapa. Kwa sio mawabisa. Injumonge naone shilingi just 1 shilingi. Haya, walimu kuja haraka. Walimu mko hapa. Walimu wakuje. Kwa sababu najiba 10. Injumo mwakenere nonye neri ikondo kunire mara mangi. Chumonga kanere ikondo tintiku gai. Ona. Androche madam bwa maskani. Abalimu bali mwalenge gai. Bali mwatene mwa igo mwali tajire. Licha bwiko litayete ngai principal agenda. Abali zaini abandi. Principal tikakoli saini you are on a little time but na aroni rotu kumbaso. Bako lyote banga toira abane kwerende. Ayaigwa MC. Yes. Abali bara bonse pimba manyeta mariete. Bata motangasi kusenga. Margaret Karatika. Na madam munju. Okay. Moko kiri ngo bateba marieta bali bakirete. Tebelia Margaret ya Karakira. Okay. Tikorre baracha. Ma principal boy. Wakuje kwa haraka kwa sababu ya muda. Tukombaso konyora garu eskuru ile guru ekanise guru Mosasa. Omosasa. Oino tukombaso. Oli principal form. Abalimu mugo cha gwete mulero. Mwalimu masige masige oyibwanyona iga moro jinganga kwa manyanda mali. Aya watoe pesa sasa. Iganda cha kumaga magandro mwalimu ekaransi. Na ro mwalimu moinari. Bali bataketeka babalimu na nani nju. Na bali bataketeka babalimu kwa maruberera mambi bagende college. Inchugo cha murukende. Asante sana mwalimu. Thank you so much. Asante sana. Asante. Omobisa walimu, asante sana. Walimu yako somisi kwenye county. Okay. Ocholike transfer kole ntega. Haya, Mr. John Onuro. Atara ruechi karati. Jine chai. Karati. Mr. John Onuro no moderate igusi mwalimu sako. Okore gasiengia. Ino monto manene. Omonto manene. Oyo na reki agigaito. Toranduira. Niwera. Sukaiga baba sukaiga orore sukaiga nanje na inu morote njira bekete ebirore tari buya gaki omuntu bwa masikane kabisa
ine mia igomonyoroche ya soire. Yes, emia ya soire. Oyo ndangireti anje kumurwera tari yeroyo. Okay. Ya rende gakubwata. Gakubwata igo. Lakini rende ikarongo kora pi ngocha ngorundega. Ngorunda. Karati ka buntura igwana. Abuntura igwana. Kase tongoro ninje mbwate. Nande de ya. Mbo njebo. Kase ninje nkonyagende muna nyerocho. Lakini rende kama wabisa karatika amaleta kwaro kuna mange ono ochokole igalende ya go bakoro kientole bona karukende no nebe sejure nyesindikise turu tumayo sukalende kurwa atoe ya mic acha toa mia ya mic kwanza toa mia mic alafu toa ya huyo. Okay, lakini ya mic sasa huko umepanga hiyo ni ya mic alafu yake sasa yake. Mnaambiaje walimu hawa? Mungu awabariki. Mbia mno. Hata mimi karibu namaliza shule. Huyu ataniandika kazi. Unaona? Asante sana. Huyu ni mwalimu pale Rongo. Oh no. Nega siota kete gosiko moku. Beyonce. One bite Beyonce bininja ata kete man. Nduere bano. Nduere yo mongina. Na kwa fao na kwa yoko cha flash. Sasa nduere ri ngocha ko koletero mongina baka nyumba. Tindiko chiko namba hakuna hapa, hakuna kulipa na M-Pesa. Wametoka mbali. Mlisema tunatoa pesa ya kuenda kutoa kwa bank. Hakuna pesa ya M-Pesa. Simulikataa hapa. Ni kweli. Haya. Asante. M-Pesa kwa hapa? Kuna watu wanaomba pesa lakini hawataki kuombwa. One of them is this one. Haya, M-Pesa tutamwambia maliko. Asante sana. Haya, Mungu abariki hao. Pea kitasa sasa tumesema asante. Kitasa sasa wacha apeleke namna hivyo. Yes. Haya. Mike ingine tena. Hiyo ni mia ingine. Igonta manyanga ngocha mure ko ntige ngenchi bona mwantigire bona tigandwerera ni eria na tumugocha ngogo tuma bora gana tumwa nori toko banerenka. Okay. Na murwere siringi 500 kwa muri 500 echo ko rusin 50 otebire nerenga ikanise yiga ne kwa yiga gendera. Amina buya mona bono echo ko rusin mugambi echo ko rusin ekira kitoko eche Mike no bwate 200 buya mona 200 100 ya kutoa 100 ya kushika mic 200 ile ulishika mara 2 unajua mara 2 okay. Asante. Mnamwambiaje? Asante sana. Good. Asante. Haya tuko mbele hapa. Kitasa kiko free unaniletea hapa. Tuko kwa huyu mzee. Kwa huyu mzee. Kuja hapa mbele. Yes. Watu wake wakuje. Watu wake wakuje. Marafiki zake. Yes, watoto wake. Baby. Kila mtu. Hata akiwa hapa mbele akuje. Huyu ni engineer. Ni engineer. Mevaa vizuri. Haya pesa zake ndugu yangu kwa sababu ya pesa zake. Wale ambao wanapiga kelele ni kama wanataka niwaite mapema. Mongi na gokurecha au atandikire. Wala no kurecha uno tandikire. Kilo mondo igora je. Kumsindigisha? Hii ni familia. Ni familia. Wanasema familia ni It's okay. Simama vizuri ni waone. 1000 Sawa. Asante. Haya, ngoja. Watoto. Ya watoto. Wako ngapi? One son. Ametoa 400. Na sons wengine ama daughters wengine. Ni wadogo. Hao sasa ndio wanatoa mingi sasa. Sawa. Hao wadogo. Atoe watoto wangapi? Watoto wako 6. 6. Ametoa 6,000 ama ngapi? Ngoja. Tumemaliza watoto bado. Sawa. Wameisha. Walikuwa 6 lakini. Haya. Hizo zingine ndugu yangu umetumwa. Haya. Daniel Mosongo. 500. Asante 500. Clinton Ogachi 100. Asante. Sasa mama. Ngoja. Okay. 100 sasa ya kuweka kwa bank sasa hizi pesa. 100. 100. Treasurer au kanisa nani? Tunataka namba. Treasurer wa kanisa. Unaleta mchezo. Huyu anaitwaje huyu? Mati. Haya, atume 100 pale. Atume 100 pale. Haya. Yes, tuko kwa mama. Haya, bado.
Yes. Asante. Asante. Mama? Acha tukuje kwa mama sasa. Mama ni tajiri mkononi. Anas marafiki wake. Amesema marafiki wengi. 3 4 5 6 7 8 900 marafiki wake wengi wamempea. Asante sana. Mungu awabariki. Ngoja mama, ngoja hapa. Hiyo pesa inatolewaje? Pesa kwanza inafika ya 900, hiyo 100 ya juu ifika 1000. Asante. Hiyo ni 200 kwamba sasa atatuma treasurer, unasikia hii? 200. Atakutumia 200. Huyu 200. Yes, rafiki unataka kuokoaje? Sawa. Huyu amesema anakutolea hiyo 100. Ngoja. Ya kutoa. Amesema ni 200, takumuchanganya mungina. Watabire 200. Uno mugaka. Huyu. Uyu nguru ale chai. Ngukuru erara kabere. Kabere. Uyu rure na nguru rure. Igomo uyu rure 200. Yes. Rafiki? Rafiki yetu ni yetu ama yao? Yetu. Rafiki yake. Yes. Hallelujah. Ine mia ya soire. Bwana Yesu asifiwe. Ntonde ndete nechibesa kirokyo. Buyamore. Biyamono kabisa. Buyamore kanisa. Biyamono. Karankorera nkoiga. Nyasaye no muya matukonze. Nakia kugera twatukira asinje Yerusalemu. Mwana oyo no mwana one. It's my son. Okay. And I'm so grateful for singing chiaye. Kera soire kwaya. Tumetoka na yeye mbali. Amina. Amen. Amen. Ekero asoira ninde no bosibole nga biribyosi bibi gokorekana Nyasaye ngo bikora na ndi muna gwake sawo bwangoiga momokore momotome gochiaje asimu ataite gontoma lina arenge CDA abo morandi basebano ya tokoba ngo bare otherwise asinge nchiayo nataite goikana ndi ngende emergency nere nanyora asinata gutumu umuntu ntate gokonya somewhere naruranga tinkogenda ntarabakwani na ndengorunde getorukiane umwana onero ndangeretia is my son nenja akondo kanko igeyete ndibwa tichinguru igase kanisebekire ngwatata nenje nabongwete nga kando na kokorega asie kanisa ekeromo gocha kwanza kwagacha monge pile yemo ngagache nenchibu na gyo kworo na agachite na yongo sukaiga batebanga umurai nagarteki na ndemo nako inyoranga esauti yemo nyeba yenere ile korukumosongo omo MCO ino as 2027 and beyond kuruororo ogwanja kwa Nyasaye gokoreki kogendera asante nima etenga abaneki besa bataete lakini nakitwareta nacho na ndemba taete gonsaba kibesa kirinta bwati batebi nga tindi kiriande ya tuli muoba kolengana unole tuli muoba na kinachira no more munde na kiagera narete emia ano muntu umia igomwe gubobeka narete emia ya kine kibesa onye mwarure minenge bono tigange oyo ya na ichendu echiande gosebono gaki Moses niwe ekiagera ndaende nkonyande enata etembera ndagie ngoko lakini rende asinge nchiayo monyanjere ngakiende moche mondangeli no ninche bweka egere nchenyi bwatira gosebono gaki naboigo 2027 nechikura inche nkaro MCO ino kurumasige West lakini nyuma yayo amatangazo bono noyo kondwereche amatangazo emie iyo necheli kondole ntobwate eskuru gali kurukumwangasa ase tobwate prata mobise changa yore isako delector no to kubwatira na nerega eskuru elimu abumaiti ari kurukumwangasa no tunyebwatari it is under construction moto abana kuchaka next year kuru play group mpaka grade 6 na ndeni tubwate program yoko kolia abana computer classes ku class 1 mpaka gutira because school tengo kolerali ngonye ira tore mpaka form 4 aso wancha kwa Nyasaye. Asante sana. Bono egento ngo basabanga interview ntubwata asabana bali bago chaka go join school go chaka tare 15 mpaka tare 19 na balimu balimo so mete gaki I'm very sorry to say I'm sorry go tingo kola chinza abali basomete batabwatie gas emeremo nero amabagati gaire nabere asaba alimu bali bagosomi apa classes lakini yoka kore trained school yaite ko iraba alimu bare trained
bono ogwanja kwa Nyasaye gokoreke mututumira abana na byonsi binyarekane asigetagia Yesu. Amina. Tigamba sabira asinge njongo soka. Amen. Nyasaye tatu mwana mwikomo chen. Buyamana asinge nchoro muyana ndo mwegeni wocha story kiagera watokoleira manene. Igere lyase kanise ya Yerusalemi. Nyasaye egokore mirime menene asinge nchogo toli abana bao. Enaje tira soko boko kwao tigo gwanja kwa gokoreka asikira nyingana na byonsi binyarekane bunogeti. Abageni bakira asomo cyo Nyasaye asinge nchogo sirana igoro lyenchiri ya egende mutu bonse nabatira soko boko kwao na kwariga niryo nyare gotena kigema mona intwe otorusige bigotya bya kerengenje tokubwenera asinge nchoko irana kwao negenire nga ekero togosaba no kwegena ngo korore tigo yakore bono goikakara na karensi amabera Kristo twasabire. Amen. Asinge njonero ndangereti nero gochirwa moseseni we mwese. Eche mic kwa rudende. Eche mic. Asante ni ya Okay, mic. utamire. Hiyo ni ya mic. Yes. Mama ameongezea rafiki yake tena. Aya, amempa 1000 kama rafiki. Aya, asante. Tuko kwa elder. Perekea mwandishi huko, mwandiki. Yes. Tuko kwa elder sasa. Elder anapiga simu pesa itumwe. Ile pesa inatumwa. Asante sana. Yes. Elder sasa. Naitwa Elder. Nayo elder. Karibu. Elder Jacob. Huyu ndio ameongea na sisi sasa. Asante. Tulikuwa naye pale. Akatupea direction. Sasa mpaka tukafika hapa. Atoe kwanza direction. Yes. Sawa. Acha atoe venye anafikiria. Aya. Familia yake na watu wake wote wakuje. Marafiki zaidi marafiki wakuje. Wote. Ango zake, sokoro zake wote. Na wa mamesta, marafiki wa mamesta pia. Wote wakuje. Na sawa tu. Lakini wanakaa watu wa pesa sana. Wamemaliza. Wamemaliza hiki. Ni kama Elda atafikisha 30,000. Hapo namna gani? Imepita hii. Imepita hii. Marafiki zake hata mtoto anakuja namuona. Marafiki zake wote. Yes. Aya, asante. Elda, mic ni 100 kama unataka kusoma kitu. Aya. Wale wanawajua. Hata kama hawa si rafiki zako, kama unawajua kuja. Ukiwapea hata 50 imewasaidia. Lakini 50. Yes. Elda, mpe mic. 100 ya mic. 100 microphone. Ndio hiyo. Asante sana. Amelipa ndiye ashike. Ni kweli. Abasani bali baito twariganetie injo mosora na bongoro chabu principal mali nilikupea kadi yangu huko kwa masishi. Chwai. Abasani bali bane nimbaroche. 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 Barangeli gwango. Bachirega iga. Mwalimu mada mwantebi na yoro. Njubona. Nainde ingoli. Daktari ngayari. Daktari agenda. Daktari obolile. Abasani ababaito. Basani abaito ntu abariganetie. Mono korwa etimu ya Rio Kindo no barega iga. Bakubwa bane no bara. Oyekere njare ndiete nere ngobolinga ngakiona wandige njara yandiga. Nabakorwa naba moro cha maskanaro. Nere epasa yaito. Igo kerende bobe igo nere ngo tamira. Mokubwo nalega iga. No bara abanzira. Mbiyama naso bocha. Madam no alega ngai madam ngaliya. Madam no ara no gakinga kimogo teba. Esenge njo totasali chinsa. Abaminto no bara anti yane no ara umumame. Morisi ko Rio Kindo. Rio Kindo. Morisi. Biamono. Bono. Chibesa. Bono chibesa chiane ngechi. Chibesa. Ine ya yokurusio sini yokobeka. Ine yokurusio sini yokobeka. Ine yane no mongina nkorware nere libuyaya. Chibesa ine chinyinge babekire chokorusia. Arabu nkobeka tole chinde. Sasa wa chine chokorusia babekire. Yes. Ngosoma. Sifiri antai na ngeta 1000. Okay. Mary Moranga na ngeta 500. Amina. Gideon Yondie ki 500. Amen. Na 300. Amen. Kibage ndio toto 500. Amen. Rusi Uganda 100. Shemu Njiri 200. Amen. Jackson Okuoro 500. Amen. Oliano Nyego Fire 300. Amen. Samson Mose 300. Amen. Molsi Mose 200. Sofia Mose 200. Fredrick Onyego 100. Josephat Machini 500.
Mofati driver ya Rio Kindo yani ya Mokubo 500. Amen. Lisba oyoro mo accountant ontomera 500. Amen. Kionsi echichi koba 5200. 200. Echire mpesa iko chirika sesabu eyo. Ochimente. Nekera abageni bane bagocha chimanye comment. Ochimente kwanza echi 300 chire mete iguru. Na chiko be na bengi ya. Igo muri kere ali aruchi besa chigurunga 5500. Emai kinemia. Chibesa tataraba sani baitori. Emai kinemia. Ine miende ya soirabo. Tasangere ti okore na wochi. Kakul. Nanje Fred Magare nang 500. Amen. Choasi Orina 200. Amen. Right Thomas 50. Amina. Lakini basani bali batu maete mbara imoka. Akiondete yo maete. Eba mwe Bali bonse ba maete wakimoka. Morandu Asante. Akinju mwenzi pi bali Amina. maete. Amina. Amina. Asante sana abasani naba ya kweli. Mweke sani mwe sani abo atakoboko. Akibali mama maete yao ikaranza. Good. Amina kabisa. Asante. Mwebake ye mic utware mic. Ono. Amina sana. Mate, Amina chochi kugwa mulende. Amina. Mama ngeire 500 Amina. oyo mama kabisa. Asante so kabisa. abo mongino yo so abo mokungu Esther 500. Amina. Ke. Mangana na makongo. Bono tuachira abantu liba banana. Kwa sababu ya muda tuachira abantu banake. Pesa yako kwa sani ni pesa tu ama namna gani? Tuanzie saidi ya huko. Pesa unaziweka hapa. Hapo pesa ni si mko weka tu. Mko pamoja eh? Mko pamoja? Weka tu. Haya. Tumekuja kwa waweke pesa. Asante. Kwa Sato huyo. Yes. Haya, huyu anaongea. Huyu anaongea 100. Kuongea ni 100. 100. 100. Yaani ukitoa 10,000 alafu unaongeza hiyo 100 ya mic. Nirudisha hii nitoe 100. Lazima uweke 100. Mungu ni mwema kila siku zote. Na siku zote Mungu ni mwema. Nimeshukuru pia kufika Jerusalem. Amina. Bethlehem iko wapi? Bethlehem iko kando hapo mahali uliingilia hapo mbele kidogo. Hapo ndio Bethlehem. Yes. Kwa hivyo tuko katika jimbo kuu la Mwenyezi Mungu, sio? Amina. Lakini sasa nyumba ya Mwenyezi Mungu vipi bwana? Hamjajenga? Walisema ni tubadilishe Jerusalem nichukue huko kwetu. 6 months old. Yes. Oh, that's very good. Kwanza nashukuru kwaya, ila wanaume katika kwaya ni changamoto. Hamna wanaume. Walienda Katari. Nikiangalia Wakristo pia mama ndio wamejaa. Wazee namna gani? Wazee walienda kuni. Ishara kwamba kina mama ndiye mnapenda kanisa. Hapana, kule kwetu wazee wanajaa. Mimi katika shirika la Katoliki CMA tunajaa kanisani, lakini sasa hapa Jerusalem mji mkuu pahali Mungu amezaliwa, wanaume bwana vipi? Sasa changamoto kwenu. Sawa sawa. Hata tumeshukuru tumekuja kwa sababu ya ndugu yetu huyu ametualika. Mimi ni rafiki wa huyu mkubwa wake. Tuko kachama tunatembeleana katika kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alipotuita tukasema hapo lazima tufike. Tumetoka mbali kweli. Ndio sababu tunaomba nafasi pia turudi. Mtuombee. Sawa sawa. Basi mimi na rafiki yangu hapa tumejiandaa vilivyo na tumewaletea 10,000 shillings. Amina. Dada yangu hapa pia. Dada zake ni kando. Wamesema kwa sababu ya agenda ongea, si ndio? Ni kweli, ni kweli. Haya mama county hebu ongea. Hata hivyo ni mia ingine imeingia. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Mimi nimetoka kanisa, nilikuwa ninashiriki kanisa yangu pale nikingoja hao wenzangu wafike. Mimi ni mkaaji wa Kenyenya. Ninafanya kazi mahali Jacob anafanya kazi kwa sub county moja ya Kenyenya sub county. So nilisema tukuje leo tumsindikize. Mimi sangu siko hapa. Alafu niko na mama mzazi ambaye ako hai. Niko na 2 teenager, a boy and a girl, na wao na watolea zao kando. Zangu ni 3,000. Amina. Mama na watoto wangu na watolea 1,000. Amen. Mpaka mama yako. Mama na watoto ni 1,000. Mama anastahili kwa 1,000 kwanza.
Yes. Sasa mama ni ngapi na watoto? Mama ni ngapi, watoto ni ngapi? Umeanza kutuconvince. Mama ni 500, watoto ni 250. 250. So ongeze hiyo 100 tu. Singekuwa 300. Ongeze hiyo 100 peke yake. Oh, sawa. Haya. Mpaka uliitwa mama kaunti. Haya. Hiyo ni mengine. Hiyo ni 300. Okay, asante. Abantu bami ntumbuye muri. Biatori kabisa. Abana bane. No banga ekadi. Tora matangari wababu matari. Okay. Pono narora tiganyike. Amina. Ekanisa ye ne yanga. Ne kanisa yeito. Pono ntwale gotiga ntokoraki? Ndocha. Pono narure shilingi 500. Amina. Una bangete na maskani. Aya, buye mono Echie Mike kararo urende nyimia. Utamire. Haya, asante. Wamemaliza. Ngoja. Karate au kuana ni umwabisa. Wamemaliza. Ngoja. Karate kwa mwaka. Almost Nyamiobo SDS judge. Nyamiobo? Yanto ma director alinituma. Nyamiobo tumeleta 5,000. Ngoja mugaka ngo confuse utagete. Elda nakuja kwake. Ngoja. Mimi nataka kuenda, tuko na mambo mengine huko kwa kanisa. Sawa. Kwa hivyo nataka nitoe hii kama rafiki nitoke. Sawa. Sa kanisa. Weka hapa. 5,000. Sokoro. Kama rafiki. Sokoro. Uno mosani one naende Jerusalem n'abasani baito. Okay. Jeremiah mali 500. Echie Mike ngaijiri. Echie Mike. Aya, Elda amesema anatoa mic. Yes. Toa mic. Sawa, mbuya. Mulisi karatika. Umetoa 100 ya mic. Ya mic unatoa 100. Pesa zake za kanisa hajasindikizwa hata mtu mmoja. Sindikiza Pastor Elda. Yes. Pesa. Yes. Sasa pesa zako zimekuwa vizuri. Toa 200 ya kutoa. 200 ya kutoa. Hizi pesa ni mingi. Karibu toa 200 ya kutoa. Zinakuwa mzito hapa. Yes. Na 100 ya kukataa kuongea na alafu transport ya mwenye anachukua kwa bank. Transport ya mtu anachukua kwa anaenda mguu. Usipotoa mtu anaweza na mguu town kuweka pesa. Lazima toa transport ndio 100 tu mpaka town. Elda ni 100. Elda Jacob ni 100. Elda Jacob ni 100 tu. Askizi. 100 ya transport. 100 huyu anaenda town. Anaenda mguu. Anaenda town. Anaenda town. 100 yako kwenda town. Mbia mono sawali ingia. Haya. Asante sana. Asante. Haya twende next. Next kwa haraka. Cha Merifin, Madam Merifin, oyoro mongina bwo Morisia, ose principal, Josephat Machogu. Nache. Asante. Haya. Tuko kwa mama hapa kwa sababu ya muda. Tu haraka sana. Ni pesa tunatoa tu. Hakuna maneno mingi. Kuja kwa haraka. Yes. Haya, asante. Pesa ni ngapi? Mike baba bwata ndio bako pesa bwana. Ama ameogopa. Wale wenye tulialika wakuje, wale marafiki wetu wote wakuje. Inateba kwenye kerumoro ndira abantu bayino bachire bali unyo okwariganetie minyoka. Naliyeko babuya. Marafiki wakuje kwa haraka. Mna pastor mumurone. Pastor Pastor amekuja mumuro. Asante. Abasani bali baito bonsi. Marafiki wamekuja. Aya, tuanze kutoa sasa. Kwa karibu. Aya, sasa venye ametangaza hivyo ni kutoa pesa tu. Atoe 100 ya mic kwanza. 100 ya mic kwanza ndio tuendelee. Mengine baadaye. Yes. 100 ya mic ndio tuendelee. Yes, 100 amesema iko. Iko. Alikuwa ametoa. Haya, asante. Anatoa 100 ya mic. Kwa haraka wageni wanaingia. Karibuni. Marafiki zako wanaingia. Na tafadhali msichoke. Ameshatoa 100 ya mic. Ashatoa 100 ya mic. Sasa atoe zake. Atoe zake. Pesa zako sasa. Pesa zake. Zako sasa. Okay. Kuna marafiki wetu ambao wako hapa, wengine ni watoto wetu. Mmoja. Dennis Engera 2000. Amen. Bwana Aru
Amina. Muri kire 200 gabo. Yes, tuko kwa kwaya inaitwa Getuki. Getuki. Getuki nchuko chalende. Uniform ya mure murabete abantu muri gentete buje kabisa abantu mwenyarete abantu abaya kagima. Getuki nchine chibes teno gocha bana chirimwe banga gocha. Getuki nsaba angange. 5000 Naambiaje Getuki? Aya baba karatika. 5000 bono ga kinone chukurusi echukubeka ne ndaisa gocha nyome bugo na bogocha gonkora nga chiomba ka none somoni bayali igono kara chugocha inchuligereria inchua bakurusi motua ngocha muri muri somo ngiro motua osenga kimotagete Onyangole otomire asemo sote 2000 shillings. Asante sana. Wale Getuki. Kakirusi mongino ndiko ngakimwatika kolere ngima ya torbo soku mtu waiga. Inchuka haki shilingi 150. Yes. 200. Kuja. Injuli tu asilia mbebanga. Msicho. Yes. Mwana kwaya yote asikae chini kwa sababu huwa mnateniwa kusimama. Si walikuwa Pathfinder hawa? Wanakaa chini ati wamechoka kwa nini? Ndio hiyo pesa. Haya. Asante sana. Haya. Hawa ni Getuki. Wanatoa ya hii ni ya kutoa sasa. Ya kutoa hiyo. Asante sana. Yes. Karibu. Asante sana. Mongino naye kwa abantu bagochare mutwa. Mungu awabariki. Tokora abantu batakorochi. Mungu apate kuwabariki. Yes. Rabanta abna bako imoka mayanga gradi simukire. Yes. Gochere tara imoka. Manya. Yes. Chua watu wako. Asante sana. Mungu awabariki. Kuna mwenye wanakuja bado. Tato chondo lenta ikaranzete. Wanakuja bado. Yes. Na tiruko kwa na igorenga. Mungu awabariki. Yeah. Yes. Asante. Yupo mwingine kweli? Hayupo. Wamemaliza. Hii ni pesa ya Getuki sasa. Getuki. Tuko namba 2. Getuki. Namba 2. Watu wake huyu wako wapi? Ndugu yangu harakisha. Nimeshafika mimi. Haya. Yes. Watu wake, marafiki, majirani. Kila mtu. Venye umesmile hivi, umesmilia nani? Haya, njooni mbio mbio. Tukomboe wakati. Haya, ya Getuki ama gani? Yes. Ya Getuki. Ya Getuki nichukulie pale. Chukulie pale hapa. Asante. Huyu atoe pesa? Yes. Atoe pesa hapa? 1000 yake ngapi? Toa zako mama. Haya, acha aseme zake kwanza. Yako ngapi? 1000 yake. Asante. 500 ni ngapi? 500. Mwenye boma. Baba wa watoto. Mwenye boma. Yes. Alafu rafiki yake. Rafiki yake. Yes. Asante. Alafu mwingine rafiki yake akampa 300. Alafu kuna 200 tena. 200 na ya watoto? Iko hapo ndani. Asante. Marafiki wake sasa. Marafiki wake. Asante mama, Mungu apate kukubariki. Asante marafiki wake zake. Yes. Asante. Namba, nipe namba. Nipe namba. Treasurer ni nani? Yes, nipe namba hapa. Ndikere namba monge. Abe mpesa skrochi aliasi nini? Namba. Yes. Tuandikie, andika kwa karatasi. Alafu yes. Hawana namba tena. Hawana namba. Wacha watume. Okay. Hiyo kuiditrose. Haya. Kuna mpesa imeshaingia jukwani. Wale ambao haya, nambari ni 07 07 11 14 31 38. Yani 07 11 14 3138. Haya, treasurer, pesa ambazo zinaingia ni za mama huyu. Yes. Asante. Haya, tuko kwa next. Nipe kitasa. Kwa next. Tunakimbia. Mama chukua pesa zako pale. Ukonifahamu pale. Haya. Waandike. Yes. Tumekuja kwa mama. Mama ni kwako sasa. Yes. Ametoa 1000 yake. Hiyo ni wale marafiki za huyu mama wote. Marafiki wa mama. Abasani wale ambao kuna watu wanapiga kelele. Yes. Pesa tu. Kuna watu wanapiga kelele. Marafiki wake. Marafiki wakimbia hapa. Marafiki zake wakuje mbio mbio. Yes, karibu tunamaliza. Tufanya haraka kwa sababu ya muda sasa. Karibu tunamaliza kwaya. Marafiki wake wakuje. Tuweke hapa marafiki. Yes. Marafiki wake tuweke hapa pesa. Yes. Ni wengi kumbe. Wacha wakuje alafu. Yes. Nianzie hapa. Yes, wamefika wote. Yeah. Marafiki wake.
Wamemaliza. Haya, asante. Mungu Asante apate sana. kubariki. Asante. Asante Uganda. Lucy Okay. Uganda. Asante. Pamela Ombati. Hiyo nyingine. Asante sana. Mungu apate kubariki. Chukua pesa Tuachukue pale. Peleka treasurer umwambie ni yako. Yes. Asante. Haya. Tangazo. Huyu ni Omolisi. Ni tangazo hapa. Kama unataka kutoa pesa ili utupe cash, tuko hapa na M-Pesa. Sasa utaniambia hapa alafu nakupe agent. Omolisi John nani? John Nyariki. John Asante Nyariki. sana. Marafiki wake wakuje kwa haraka. Wakuje. Marafiki wake. Haya, tupe yako marafiki wakikuja. Marafiki wake wakikuja. Kanadwe chae. Munga kanadwe chae hapa sana bado ngocha singi jechinsa. Namuona mnamuita aje? Maokoro. Yes, Maokoro ametuletea pesa. Yes. Asante. Mnaambiaje Maokoro? Mungu aweze kubariki. Yes. Omoli sasa tupe yako ndio marafiki zako waweze kutupa. Yes. Mke wake. Yes. Mke wake ame 1k, 1000. 1k. Anaitwa Lydia. Asante. Mwambie barikiwe sana. Sponsor wa kwaya ameleta 1000. Okay. Haya. Haya zako sasa. Kuna nyingine kunayo kwa mkono. Yake hajatoa? Ya mwingine. Marafiki zake sasa. Yes. Asante. Mungu apate kuwabariki marafiki. Asante sana. Rafiki yake 1000. Wagaka. Nyaega ametupa 1000 kwa ajili ya Omolisia John. Yes, rafiki yake mwingine amesalia nani? Omolisia. Enda nayo sasa uwaambie ni yako wakuandikie. Yes, next sasa. Yes. Asante sana. Tumekuja kwa Evans Onjiri. Asante sana. Yes. Haya, pesa yake marafiki wako wapi? Marafiki zake wote Asante. waje. Ametupa pesa yake. Hiyo ni yake kweli? Yake ndio hii. Asante. Haya, ni kama nataka kuongea. Mike ni 100 tu. Mike ni 100. Caleb Onjiri 1000. Zakas Ochoka 1200. Tom Monda 400. Amina. Daniel Awasa 200. Amina. John Mwenga 200. Amina. Mary Onjiri 200. Amen. Aaron Obare 500. Mnamwambiaje? Amen. Total 3700. 3700. Plus yake inakuwa 4700. Okay. Plus sawa 4700. 4700. Haya, nimeona vijana wake, juu rafiki yake kijana wake amekuja Haya. Unasindikiza. Tumeenda kwa. Haya, asante. Haya, ngoja kidogo. Twenda haraka kidogo. Shemoberi 200. Asante, Mungu aweze mbariki. Haya. Tuenda kwa huyu wa kumsindikisha sasa. Amemsindikisha na tena ni mtoto wake. Asante, Mungu akubariki. Asante. Huyu ni rafiki yake. Asante. Haya, kwa mama sasa. 1000 yake. Huyu ni bibi yake ya 1000. Mofa Togega bradake 500. Alafu sasa ya kutoa Geoffrey Machogo amemtumia shilingi 300 kwa simu. Yes. Haya. Asante. Muende na hii mseme ni yenu plus hesabu ya simu. MC nipe kitasa. Nipe kitasa. Yes. Haya, tumekuja. Tufanye kwa haraka sana. Marafiki wakuje? Marafiki wote. Marafiki wake. Marafiki ukishika mic 100 ni 100. Ama unaweza soma. Toa yako kwanza. Asante. Yake. Yake ametoa 1000. 1000. Asante sana. Jared Ongera 300. Amina. Enoch Ogachi 200. Pamela Isaya 1000. Amen. Esbon Ongaga 500. Nyaiga Paul 100. Asante. Ndio hizo pesa. Hesabu yote ni marafiki. 3100. Asante. Sasa tuko kwa mama? Kwa mama sasa. Tuko kwa mama? Yes. Mama ametoa 1000 yake. Anti 500. Nyambe Royce. Yes. Rafiki. Mayaka on 3. Asante. Asante. Haya.
marafiki zako. Asante kabisa marafiki. Haya sasa tu marafiki zake sasa waweke tuweke. Yes. Tuweke, asante. Mwalimu. This is Alisema my family also. Family ne yang na te. Iyo manyete na manyete. Paulo no musani ne bo kumia and I'm very happy ngano ale kanisa. Ona njina musi ni seneli bwe. Elibwe mo. Mungu akubariki mwalimu. Mwalimu ngwala kumurere miyo kurusi. Yeah? Yes. Mbara tukobeke vengireni. Haya, ana rafiki yake anamshikana shilingi 200. Asante. Ameongeza ngapi? Haya, 200. Haya, ngoja. Haya. Mama ngoja kidogo. Ngoja. Kwa sababu Rio Kindo, Yes. si ndio? Ndio, Rio Kindo unataka kuondoka kwa sababu ya harusi pale. Harusi. Wacha wakimbie wapange kwa sababu hata mimi nitaattend ya harusi. Watuite kazi. Napata hautapata. Sawa, nimeacha. Kuna Rio Kindo Widows na Rio Kindo Main. Sasa ningepata mkuu wa Widows hapa ndio ikoe vizuri. Sasa Rio Kindo kwanza tumalizane na church choir. Ametolea Gladys Mosoti shilingi 200. Asante, Mungu akubariki. Yes, hawa ni Rio Kindo. Tuanze Rio Kindo Main. Weka hapa. Main. Shilingi pesa ngapi? 5000. Mnaambiaje? Kararu njuko. Karano ne cheta ita gaki. Ego tio begete wakebwate. Ya. Die bino sokete. Bona die bino sokete. Ongwaya cheka ose arati. No betoso. Ugoti kwana basikali osoa singe njole bija. Karuke no ne cheta. Karano ne cheta ya. Ngoje. Haya. Sawa. Mokungu minyokali ni gaki. Konyo bado tuko main. Tuko main. Rio Kindo Main. Tuko main. Sindikiza. Rio Kindo Main. They all kwa wakuje wasinigize. Wakuje wanjo. Amina. Yes, asante Mungu akubariki sana. Mungu apate acha nikuje karibu msichoke sana. Acha nikuje karibu msichoke. Yes, Rio Kindo Main asante. Mungu apate kuwabariki. Asante sana. Yes. Rio Kindo sasa itoma ite. Sasa magena na Rio Kindo is the same. Kwenu ni kila mahali bwana. Haya kuja. Tuko kwa Rio Kindo. Mtu mmoja akuje, Elda kuja enda na hii pesa huko useme ni Rio Kindo Main. Upe treasurer pale. Haya, tuko hapa kwa Widows, Rio Kindo Widows. 5000. Widows wakuje wasilishe 5000. Walete pesa ya kutoa na ya kuingisha hiyo pesa alafu na ya kuchunga pesa pale. Yes. Lakini jibu wangu bali mwatera biega na batogi na ndenga kimwakora. Ndusidio mwingine umotu agaki. Elda anataka kuwasindikiza. Elda ndiye aliwaleta sasa, wacha wasindikize. Mungu akubariki Elda. Yes, wakuje wacha niende karibu. Ndio wasichoke. Yes. Na msichoke kwa sababu ni sapa lunch iko. Ulisikia kuku iko. Mungu awabariki sana. Kuku iko pale, msiende pale. Kuku pale. Wameisha bado. Yes. Hawa ni Widows, Rio Kindo Widows. Mungu apate asante kuwabariki. Sana. Yes, asante mama. Yes. Haya. Mungu awabariki. Haya. Tunaenda kwa Yes, Ratemo. Ametuma pesa yake kwa Evans. Ibrahim Ratemo ametuma. Daktari Obedi. Amesindikiza nani anaitwa Jacob. Yes, ametuma pesa yake. Tumeshafika kwa mama. Tuko kwa mama hapa. Haya, 1000 yake kwanza. Yake. Hiyo ni yake 1000. Okay. Marafiki 1000. Marafiki zake 1000. Watoto 1000. Kwa Mboka Charles rafiki yake 200. Yes. Chen Muranga 50. Divina Muranga 50. Ruth 50. 100. Gladys 50. Asante sana. Haya, marafiki zake asante sana kabisa. Mungu aweze kubariki. Yes. Tuko kwa next. Ndio hii ene nayo useme ni yako. Yes. Vitasa zimegwama huko. Wagweta mtu wao na timaiti. Haya, kama ni kupita. Tuko kwa next. Kama ni kupita pitia nyuma ya kamera. Yes. Pitia. Tuko kwa next. Next sasa. Kwa haraka sana. 1000 yako. 1000. Asante, ametupa 1000 yake. Rafiki yake 100. Yes. Esther. Legi. Yes. Teresa. Haya, Mungu akubariki mama. Marafiki zake wako wapi? Marafiki wakuje kwa haraka kwa sababu ya muda. Mama kwa sababu ya muda.
Wanakuwa wetu wamechoka kusimama. Marafiki wetu. Mungu akubariki. Haya, enda nayo wakuandikie huko. Tuko kwa hapa, ngoja mama. Tuko kwa engineer wetu hapa. Ni engineer yenyewe. Yeye anakaa engineer. Mike ni 100. Mike ni 100. Na nje tigamba kwa ni wairire bia. Abageni bane mbale twale ngina baro bunjwango bocha bwango. Wageni wake wakuje korobwango kwa sababu ya muda. Ekeronare ngegocha nanyorana no mheshimiwa okoroku Michira. Mumaete Wilkins Michira. Umojokoro nanga siringi chiri bwinya no chirega igana inche. Amen. Na inche ngorunde chiri bwibere. Asante. Na baibuli bane ngobarwerande siringi 500. Asante. Chabire chonsirenga 6500. 4 plus 2 ni 6000. Musani onega igon sindikisira na siringi 500. Sana kwa 7000. Mbaracha bonse. Wako wapi marafiki zake wanjoo wakuje? Brighton ingaji yale. Brighton pako najua jina haya. Mbaracha bonse. Brighton. Marafiki zake wakuje. Anasema huyu anafinya simu ni kama M-Pesa. M-Pesa iko pale. Ile ngoko beke simu mimi. Elibweyemo. Bono elibu esimime ya kabere ya gatatu ya kane 4 5 6 7 8 85 50 Josirenga 8850. Mnamwambiaje? Ngoja. Umekuwa na mic. Umekuwa na mic ndugu yangu. Hujalipa mic. Jaza AK 150 jae. Ngoja. Igolera gaiga chive sini chae. Ongeza hiyo 50 peke yake. 52. Ongeza 50 ifike 9000. Ndugu bunole bia ike kwa. Yes. Ya sawa. Aya. Asante. Sasa ameenda. Ashata. Yes. Tumekuja. Ashaenda. Alikuwa anaitwa Yes. Ochwang. Okay, Ochwang ashatoa 500. Joshua Nyangwara ametoa shilingi 500 kwa Jacobo. Yes. Yes, tuko kwa mama hapa. Yes. Marafiki zake mkuje haraka. Marafiki zake wakuja kaendelea kutumia yake. Yes. Yes. Weka yako. 1000 yako. Ni yako. Naona hiyo mogaka. Haya. Ya bana. Hiyo ni 1000 yake. Ine yaba chokoro. Ine yaba chokoro. Turabwe ya bana kwa rukira bana kwa jira bachokoro. Aba sai. Tokora basabana nyasinya saya kanya saya kwa nyira bana. Haya, rafiki zake ndio. Asante sana marafiki. Yes, marafiki zake. Asante. Mungu apate kuwabariki. Haya, mama enda asante apate kukuandikia. Tuko kwa mama. Mwingine hapa? Yes, 1000 yako. Kwa haraka marafiki wakuje kwa haraka. Marafiki wake wakuje. Marafiki wake wakuje 1000 yake. Metusela Veg. 1000 asante. Marafiki zake wako wapi? Marafiki. Mnataka kusema mama ana marafiki? Marafiki za mama. Aha. Sasa kwa marafiki wako tu. Haya, nimeona mmoja anakuja. Kimbia. Hata mwenye anapikia anasema hayuko. Okay, anapikia nani? Asante Asante. Toa. Tumalize mtoto wake. Haya, Mungu akubariki, enda nazo sasa. Enda nazo pale mama. Apate kukuandikia. Asante. Yes, tumekuja kwa mama. 1000 yake. 1000 yako. Marafiki zake wakikuja. Rafiki yake ametupa 100. Amesema ziko kwa simu zingine za marafiki zake. Rafiki yake mwingine ndio. Asante. Enda nayo upe treasury sana. Na hiyo ya pesa iko ngapi? M-Pesa iko ngapi? M-Pesa iko ngapi? M-Pesa. Aski. Haya. Yes, mura kwa Jacobo ishafika. Asante. Imeshafika. Mboga mura 100 yako imeshafika hapa. Haya, tuko kwa mzee hapa. Ashatoa 300. 700. Ndiye Mungari amempa shilingi 300. Asante. Alafu 1000. Haya. Beni Mwangi shilingi 500. 500. Hiyo ni 800. 1000 yake.
alafu yake 1000. Ehe. Asante. Haya anasindikishwa. Mugaka karukende bwana. Naona abacha kitu bwati aye. Anasindikisha marafiki zake Abachokuru. Marafiki Ene abachokuru. Oyo muro wa makoti Ngoja utena nazo hapo uandikiwe. Igoto tuwanje temo muro wa makoti. Rafiki zake wameisha. Tubwati basani. Eba kubura basa iko. Sawa. Asante. Nipe kitasa. Aya, tuko kwa mwingine hapa? Yes. 1000 yako. 1000 hii ni 500 yako. Marafiki zake. Asante. Marafiki zake. Mtaka kusema yana marafiki zake. Pesa ni yako, pesa ni yako unapeleka pale. Yes. Nisaidie vile vitasa. Ndio hii hapa. Aya, tuko kwa kijana wa mwisho hapa. Kijana wetu hapa. Yes. Tunapoendelea sasa amesema ametuma 800. Sasa ametupa 200 hapa. Asante. Rafiki yake. Rafiki yake. Marafiki zake ndio hao. Haya, wengi wakuje. Marafiki zake. Asante sana. Tunapoendelea tupate Children Ministry venye mlikuwa mmejipanga. Mukimbie hapa. Marafiki watoe, chukua pale ndugu yangu. Aya. Children Ministry wako wapi? Children Ministry Youth Ambassadors wakuje. Children Ministry. Mama ametupea 1000. Sasa hiyo ni ya children na yako. Hii ni ya Children Ministry. Na yako. Watoto wakuja wasindikize. Sasa wewe ndio umelitoa ama ni watoto? Umetoa wewe. Barikiwe. Haya, tuko kwa huyu amekuja kusindikiza ama. Ndio hii pesa yako. Unasema iandikiwe Children. Haya, tuko kwa youth wako wapi? Youth and ambassadors wakiwa wamechanganyikana ndani. Wako kweli? Wako wapi? Walishaenda nyumbani hao. Nilisikia wako na pesa kweli. Youth wako wapi? Youth department, vijana na ambassadors pamoja. Haya, ruka. Kanisa yenyewe. Kanisa yenyewe sasa. Haya. Kanisa yenyewe? Jerusalem kanisa. Treasurer wa kanisa yako wapi? Treasurer wa kanisa. Kanisa ina pesa. Hiyo ni kwaya. Ngoja. Kuna tofauti ya kwaya na kanisa? Hapo mnanichanganya. Huku ni tofauti? Hapo mnanichanganya. Sawa. Youths wako wapi? Ngoja. Jerusalem youths. Wa kanisa wako wapi? Hao watatumalizia masatu. Wako wapi youths? Ruka hapo hawako. Jacob wako wapi? Elder Jacob. Elder akuje. Abalisimbalenga muli. Cho mugusuchi basheche ikire. Sawa. Abalisimbalenga muli. Haya, tumerudi kwa Molisi njigocha. Youths. Youth. Wametupa shilingi. Molisi tena na balisa wa malenga bali. Moja, modena. Shilingi. Youths pesa ngapi? 8,100. 100. Asante sana. Asante. Shika pesa hii. Ndio hii peleka uandike kwa youths. Bono abalisia inu banene ya gaiga. Bono nanu bono rangaki. Molisi mwingine ako wapi? Anamjua huyo ndio anaandika. Wako hapa. Waleta pesa. Pesa ya elders. Pesa ya elders. Yes. Molisi ametupa shilingi 2,000. Ya. Echo polisi nigente ngao na chikwa karu gereza. Echo polisi nigente ngao molisi. Ya karu. Ande ngoja tore che Adventist men ando tenene. Haya. Asante. Andika kwa pereka hapo. Kwa comment hiyo kalende. Molisi. Nipe kitasa. Haya. Tuende kwa hii ni kwaya ama namna gani? Mugaka ngaitwa rande naye. Hii ni kwaya inaitwa. Tumeona na wewe wapi? Omo sasa kwa rule. Mike ni mia. Aya, asante. Na abakwaniria abaminto abakristo mbiamore. Eye ne kwaya y'omusasa. Omusasa Jerusalem yagita asenka ya Iteria. Nonyego chaka bono ntwanchete obokoreri bwabo. Nyasaye tigaba sese
Yes, umo sasa. Yes. Kama wamekuja wote. Wamekuja wote. Kuja weke pesa sasa. Pesa sasa. Hiyo ni ngapi? 6200. 6200. Asante. Plus hii. Asante. Elda utachukua hii. Asante sana. Yes. Umo sasa. Bakolire. Yes. Aya, enamba. Asante. Enamba wako gatika. Enamba lili mwantenga kotera ngai muri mwenzi. Abande bachirara. Aya. Yes, enamba. Ashatoa yake. Pesa ngapi? 7500. Asante. 200. Asante sana. Haya. Asante. Wanafiki. Haya ndio hii mama. Elda. Enamba. Enamba. Asante. Yes. Pesa gani hii? Cheriko. Asante. Yes. Pesa ngapi? 3000. 3000? Yes. Naone mbako yatino aende onse. Cheriko ngai mbole njugo. Cheriko sindikisha nyinyi. Cheriko. Kwa sababu ya muda hawapo. Wameenda kuona kuku. Juu nilisema tu ni kuku. Yes. Waandikiwe Cheriko pale. Hii inaitwa Kebere. Asante. 3000. Asante sana. Kebere nani wanasindikisha Kebere? Hawako sawa. Hawapo. Waandikiwe Kebere. Asante. Tuko kwa ile kwa Nyamiobo. Yeah. Musacho mbole mukigima. Ando mbi. 3000. 3000 ndo kaka naye bono irwere chiao. Karatiga njugota. Njiyo. Otabire nchiyo. Aya. Kwaya. Bali bae tuchikadi ngai mole. Iringo Church. Noi, ngoja. Hii ni ya kadi. Kebobora. Yes. Kebobora Church. Yes, the church choir. Asante sana. Nyamaruma. Getuki washatoka. Aya, tuko hapa kwa nipe kitasa ndugu yangu. Hii ni Mosora main? Yes. Mike ni mia? Mbuya mono. Tangu anyone birogo mbuya mono mwensi balimora? Mbuya mono. Bari bakwenda tegerera ditangani. Koran tegera ya msandika. Eye Mosora. Mosora yaletre 5000. Chako bodima josu kwa igure. Na igwete? Yaletre 5000. Etinetire winya na 200. Okay. Siringe 800 njire simime nyore simi njitome. Okay. 800. Rinde to kore. Igo 5000 chance. Emi yogo yeli Mike rende. Mungu. Atume 900. Alafu Mosora main. Atume 900. Yeah. Vante birinte Mosora main. Ose moroje Mosora main ni SDA church choir. Na vante birinte bebo. Nyoerende chinsa chiarire amatera kango ntwate ka robonge chinsa chake. Amangana bucha chinsa chake. Aya, asante. Iringo ini? Nyamaruma nchubo cha mwensi. Nyamaruma mwarangeli wa ne director ino mwensi. Kuja kwa haraka. Nyamaruma. Yes, wanakimbia pale. Wakuje. Yes, wanakuja. Yes, wakuje mbio ndiao. Wanakuja. Karol hermano yengondi oteneine sile tunwageza yuni amonere abantu chiribu diganerimo na merongene na inye Karol hermano yengondi oteneine sile tunwageza yuni amonere abantu chiribu diganerimo na merongene na inye amambaya eritare tatobo nirikire samasya buigoro bagatera neryo birinene ogotera mutonda tatere Samasya buigoro bagatera
tatere. Barabunigo baregotera ogotera bosio bwekerogo kyobonene bosio bwechingiti chiria inye na bosio bwabagakabarya. Barabunigo baregotera ogotera bosio bwekerogo kyobonene bosio bwechingiti chiria inye na bosio bwabagakabarya. Abambarya eretare tantomo lirikire samasebo igoro bagotera neryo girinene ogotera mutonda tatere. Abambarya eretare tantomo lirikire samasebo igoro bagotera neryo girinene ogotera mutonda tatere. Abanamo batesoeti sogotacheneka ikyagerana bekungi nendenigo barego tunyana mana yengondi kerase kogenda. Abanamo batesoeti sogotacheneka ikyagerana bekungi nendenigo barego tunyana mana yengondi kerase kogenda. Abambarya eretare tantomo lirikire samasebo igoro bagotera neryo girinene ogotera mutonda tatere. Abambarya eretare tantomo lirikire samasebo igoro bagotera neryo girinene ogotera mutonda tatere. Nyamarumesi ndiye timoenda Nyamaruma ni moko wa next. Nyamarumesi ndiye mobe next ulio bwate mitambo akuja hapa mbele. Nyamarumesi ndiye kwenye mwaikire para moirane. Nyamarumesi ndiye kwaya korwa Mosora ndio wanafuata hapa Nyamaruma. Mosora timoenda Mosora ni numoko mwaso after Nyamaruma. kutoka mbinguni akiwemo Mwokozi wetu. Karibuni kutapambazuka, tutaona
mwanzo na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Wataimba, nguo zao watauendea mti wa uzima. Yeye ndiye Catherine Ontere ukuja hapa mbele na USP. Catherine Ontere. Catherine Ontere ama na Catherine Bob ukuja na USP. Watauendea mti wa uzima. Ndipo tarumbeta zitakapopigwa, na waliokufa katika Yesu wafufuke, wakienda kumlaki Mwokozi, aokoe, waingie rahani mwake Bwana. Ndipo tarumbeta zitakapopigwa, na waliokufa katika Yesu wafufuke, wakienda kumlaki Mwokozi, aokoe, waingie rahani mwake Bwana. Yeye ndiye Alfa, mwanzo na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Wataimba, nguo zao watauendea mti wa uzima. Yeye ndiye Alfa, mwanzo na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Wataimba, nguo zao watauendea mti wa uzima. Na safari ya mbinguni kaanza, siku sita zile za uumbaji wake Bwana, walisafiri wakitazama uumbaji, na siku ya saba walistarehe. Na safari ya mbinguni kaanza, siku sita zile za Nyamaruma mbele, Nyamaruma mbele. Nyamaruma swamo tu. Nyamaruma swamo tu. Nyamaruma mbaro. Watauendea mti wa uzima. Yeye ndiye Alfa, Nyamaruma tafadhali. na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Bali baroncho. Wataimba, nguo zao watauendea mti wa uzima. Ndipo Bwana akawalika ndege waje wale mili ya mashujaa wakuu, na Ibilisi akiwa gerezani, hakuwa na mtu wa kumdanganya. Ndipo Bwana akawalika ndege waje wale mili ya mashujaa wakuu, na Ibilisi akiwa gerezani, hakuwa na mtu wa kumdanganya. Yeye ndiye Alfa, mwanzo na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Wataimba wazao, watauendea mti wa uzima. Amen. Biamono, Nyamaruma. Nyamaruma ndo wako kwa stage. Nyamaruma, Mosora main. After Mosora main, kwa na Nyabiobo. So, on that order, na litora save Chinsa. Mukayeira yeno motunya no monene Yesu asobogima. Igereria kwiranire nyuma inyora bona se kwa werete. Mukayeira yeno motunya no monene Yesu asobogima. Igereria kwiranire nyuma inyora bona se kwa werete. Imoka korwa se bibe. Ebibe ni go bigweta. Imokerera ye igoro. Tigago titingara. Omonene Yesu na wanjete. Gokora ngeri arerero. Irana gochangata gosira. Omonene Yesu na wanjete. Gokora ngeri arerero. Irana gochangata gosira. Inyora epasa kane sadaka byasini go kware wekeranya. Igereria kwiranire nyuma inyora bona se kwa werete. Inyora epasa kane sadaka byasini go kware wekeranya. Igereria kwiranire nyuma inyora bona se kwa werete. Imoka korwa se bibe. Ebibe ni go bigweta. Imokerera ye igoro. Tigago titingara. Omonene Yesu na wanjete. Gokora ngeri arerero. Irana gochangata gosira. Omonene Yesu na wanjete. Gokora ngeri arerero. Irana gochangata gosira. Omonene Yesu na wanjete. Ngorangeriare abanyabibe. Amabera bona tarasie kwa imoka icho asarerero. Omonene Yesu na wanjete. Ngorangeriare abanyabibe. Amabera bona tarasie kwa imoka icho asarerero. Imoka korwa se bibe. Ebibe ni go bigweta. Imokerera ye igoro. Tigago titingara. Omonene Yesu na wanjete. Gokora ngeri arerero.
irana gochangata gosira omonene Yesu na wanjete ngokorangeri arerero irana gochangata gosira imoka korwa sebibe ebibe nigo bigweta imokerera ye igoro tigago titingara omonene Yesu na wanjete ngokorangeri arerero irana gochangata gosira omonene Yesu na wanjete ngokorangeri arerero irana gochangata gosira imoka korwa sebibe ebibe nigo bigweta imokerera ye igoro tigago titingara omonene Yesu na wanjete ngokorangeri arerero irana gochangata gosira omonene Yesu na wanjete ngokorangeri arerero irana gochangata gosira Nyamiobo yule wa Nyamiobo akwe tayari kurwabu Kebere SDA. After Nyamiobo Kebere SDA ataingia kwa stage. Wasafiri kwenda mji wa Yerusalemu, kaza mwendo, safarini tutafika. Tuwe na lengo moja, tuwe na imani moja, kila jambo tutendalo tutende kwa kumtukuza Mungu wetu. Wasafiri kwenda mji wa Yerusalemu, kaza mwendo, safarini tutafika. Tuwe na lengo moja, tuwe na imani moja, kila jambo tutendalo tutende kwa kumtukuza Mungu wetu. Pamoja tumesali, chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni. Pamoja tumesali, chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni.
wasafiri kwenda mji wa Yerusalemu, kaza mwendo, safarini tutafika. Tuwe na lengo moja, tuwe na imani moja, kila jambo tutendalo tutende kwa kumtukuza Mungu wetu. Wasafiri kwenda mji wa Yerusalemu, kaza mwendo, safarini tutafika. Tuwe na lengo moja, tuwe na imani moja, kila jambo tutendalo tutende kwa kumtukuza Mungu wetu. Pamoja tumesali, chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni. Pamoja tumesali, chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni. Chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni. Pamoja tumesali, chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni. Pamoja tumesali, chakula tumekula, tumeimba na sasa twaagana. Twasema kwaherini, kwaherini, kaza mwendo tusikose mbinguni. Abaris na abadikon, elders and deacons, abaris na abadikon tumirane na abarai bamagacho tukutane pare kwa adi akiakuru. Alimu amosotisko twende bono iga abaris na abadikon tukutane huko as a meeting kidai isano choka. Abarai baba sae na barabungomera na bale after vipindi bya njugo kwana. Abaris na abadikon amona abanyamaruma twende tukutane pale sasa hivi kwa hiyo meeting. Abasae abasai otigire kemo nabarai bamagache to ndo chiroguraria na ndo muri no modiko nabarai bamagache na nyamaruma to agenda tingo ko akiro go imukie kiro gena kiro kio gona atanga oga ne kiro gororo abarai babasai omorayo inobwe substation ochire noare ate bumumeranere mubange amangana ye congress igo imoenda mutarabanga manganai